Right. Asante sana. Maridadi pozi tena pozi kibisho. Na dugu brother wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, hari kadhara kabishi na akina toshosho tupenzi tutaanza maji ni kwa disaini orio kabambe tena zaidi. Na abishi tunakuingiria kwenye mwanzo wasanii mashasha. Ni picha umeandaliwa hapa Bereshku basi na jitu kwa jina lake kamili hapa Bereshku basi ni Chiranjeevi. Chiranjeevi ndiye jamaa na restore ni kamili kwenye horror cinema. Na kisha moja kwa moja mtazamaji tunakuingiria hapa Bereshku basi upande wa Buckingham zaidi upande wa Lada na endapo Waingereza waliplani venye na ambavyo hapa Bereshku basi wataweza kukoronize nchi ya India. Nona? Waliplani venye na ambavyo hapa Bereshku basi wataenda kukoronize nchi ya India. Na kwa hivyo ikasemekana hapa bishi kuweza kutumwa kikosi cha wanajeshi. Mtazamaji nataka ushike na ushike tena zaidi. Kukasemekana kutumwa kikosi cha wanajeshi kiende kikatake over nchi ya India. Manake wakati huo India ilikuwa inatawaliwa hapa Bereshku basi na mabwenyenye kadha wa kadha. Na mababasi walikuwa wanajulikana kama vile Magul. Wana Magul ndio mababasi walikuwa wanatawala hapa Bereshku basi nchi ya India. Lakini sasa Muingereza na yeye akaamua kutuma wanajeshi wake waende wakatake over nchi ya India. Ikiwa ni kwenye route za introduction ya cinema. Na kwa hivyo sasa mtazamaji Muingereza akakuingilia hapa Bereshku basi hadi upande wa India na akaweza kununua hapa Bereshku basi wale Magul. Baada ya kununua Magul kukachomoka vita. Mwanzo ma Indians walitaki wakaona hapa Bereshku basi hawata pole yara zinyo hizi wakuja kunyanyaswa hapa Bereshku basi na Uingereza. Kwa hivyo kukachomoka vita. Ile vita ikapiganwa. Ikapiganwa hadi mwaka 1857. Vita iliendelea kupigana ikapiganwa watu wengi tena zaidi mtazamaji wakaweza kuiaga dunia. Waliojaribu kubishana hapa Bereshku basi na Uingereza cheki venye na ambavyo walikuwa wanafanyiwa. Wanakamatwa na kisha timu basi wanawekwa kwa cannons. Kisha zinalipuliwa. Mashalala. Kumalizwa kinyama. Hiyo ni kupatiwa onyo na wakafahamishwa wakijaribu kwenda basi kubishana na Uingereza watamalizwa. Lakini mtazamaji kiongozi na hapa Bereshku basi anaongoza hii rebellion mwanamke kwa jina la Jansi Rakshmi Bai. Jansi Rakshmi Bai. Ukiwaisikia mtazamaji mwanamke anaitwa Bai. Ni mwanamke lakini anaitwa Bai. Aba na machizo. Wala. Na kwa hivyo wakati wanajeshi waliona hapa Bereshku basi ni kama wamewezwa, wakaamua ku give up. Lakini punde si punde akakoingilia sasa hapa Bereshku basi Jansi Lakshmi Bai. Jansi Lakshmi Bai mwenyewe ndiye huyu shasha. Jansi Lakshmi Bai wanamuona hapa Bereshku basi na kisha timu basi wanamuinamia. Alikuja akawafahamisha sikizeni, hatuwezi tuka give up. Manake hii vita, hii rebellion sio wakati na ambapo imeanza. Hii rebellion ilianza miaka mingi zaidi iliyoweza kupita. Hii ni rebellion namba basi iliweza kuanza hapa Bereshku basi miaka mingi tena zaidi basi iliyoweza kupita. Na iliweza kuanza wakati na ambapo kuliweza kuzaliwa hapa Bereshku basi mtoto akiwa maiti. Lele yaye. Tazamaji sikiza. Ati hii rebellion ilianzaga hapa Bereshku basi upande wa Rapanagudi. Wakati na ambapo kuliweza kuzaliaga wa kijana fulani akiwa maiti. Mamake aliweza kumzaga zikiwa ni nyakati za usiku lakini akazaliwa akiwa maiti. Lakini kwa kitu na ambacho hakijawahi onekana tena, baada ya masaa kadha wa kadha yule mtoto akapumua na akalia. Ulolo yai. Alizaliwa akiwa maiti. Lakini wakati na ambapo hapa Bereshku basi kuliweza kuwashwa mwangaza fulani na ambapo basi mtazamaji unajulikana kama vile dia. Wakati dia iliweza kuwashwa yule mtoto akalia. Na unasikia alizaliagwa akiwa maiti. Maajabu haya. Wakati yule mtoto aliweza kuzaliwa wakampatia jina. Wakampatia jina Narasim Haredi. Wakamuita hapa Bereshku basi Narasim Haredi. Sasa mtazamaji Jansi Rakshimibai alianza kuelezea. Akawafahamisha wakati na ambapo hapa Bereshku basi kulikuwa kumechacha tena zaidi. Kwanza title sinema hapa Bereshku basi dugu brother wapenzi watazamaji. Nikiwa hapa Bereshku basi ni Saira ama ukipenda basi Narasim Haredi. Na bado Narasim Haredi ndio jamaa na aliyestari ni kwenye horror cinema. Sasa mtazamaji nataka ushike. Kwa maana kwa hapa Bereshku basi hii ni story. Na mbabasi Jansi Rakshmi Bai anaelezea wanajeshi wake akiwafahamisha kwa maana kwa hii vita sio wakati na ambapo imeanza.
hii vita iliweza kwanza wakati na ambapo kuliweza kuzaliwa kijana kwa jina Narasim Haredi. Wakati huo India ilikuwa inatawaliwa hapa barish kubasi na nini? Ilikuwa inatawaliwa na Muingereza. Lakini kwa kijiji cha yule kijana, baada ya yule kijana kufikisha umri wa kitu kama miaka 12 hivi, kukawa na nini? Kukawa hapa barish kubasi na jaa sana. Kwa hivyo ikasemekana kuweza kutolewa tabiko, tabiko na babasi inajulikana kama bure yagnam. Yuna? Na watu wakaweza kuabudu ile yagnam. Mwanzo kuna jiko fulani na babasi inajulikana kama bure dia. Yule kijana kulingana na venye aliweza kuzaliwa akiwa maiti na kisha tume hapa barish kabasi akapumua, ikawa yeye ndiye na mbabasi ataweza kuperform ile jagnada, yani jagnama. Lakini wakati mmoja kijana aliweza kupita hapa barish kabasi kule mtaani, akaona Waingereza wakiangamiza hapa barish kabasi Wahindi, akaumwa tena zaidi. Aliweza kuumwa tena zaidi, mwanzo ma Indians wenzake wanaangamizwa basi na Waingereza. Kwa hivyo alikuja kuuliza babu yake. Akamuuliza babu yake, itakuwaje basi watu wetu wanauawa na hakuna kitu na ambacho basi tunafanya? Akafahamishwa kisa na maana, wenye na ambao wanawaua wao ndio serikali, wao ndio kusema. Lakini kijana alimwambia ke, hauwezi ukaua mtu kwa sababu wewe ni serikali. Hauwezi ukaangamiza mtu kwa sababu wewe ni serikali. Hapana. Juu ya hivyo, wewe hapa sio serikali ya hii nchi. Hapana, wewe ni kukuja, umekuja kukolonize. Kwa hivyo, hatuta ukubali basi watu wetu waweze kuuawa. Lakini kijana alifahamishwa mababu zenu walijaribu kupigana na hawakuweza. Kwa hivyo, leo hii sioni kama sisi tunaweza. Lakini mtazamaji, huyu kijana kwa venye na ambavyo basi aliweza kuzaliwa akiwa maiti. Venye unazaliagwa ati unatoka unaanza kulia, sasa huyu kijana alizaliagwa akiwa maiti. Baada ya kuzaliwa maiti, kwa kitu na ambacho hakikujulikana venye na ambavyo mtazamaji kuliweza kuendaga, yeye mwenyewe baada ya masaa kadha wa kadha akaanza kupumua. Lakini kuzaliwa kwake alizaliagwa akiwa amekufa. Kwa hivyo alikuja kutafuta hapa barish kabasi guruji. Guruji, kuna master fulani hapa barish kabasi kwa kile kijiji. Akakuja akamwambia guruji, tupigane na hawa watu, wanaangamiza watu wetu, kwa hivyo tupigane na wao. Lakini guruji alimuuliza, unaweza ukaua wanajeshi wangapi? Mimi naweza nikaua wanajeshi 10 kama sijakula. Akaambiwa sasa hawa wanajeshi ni wengi zaidi, ni maelfu na maelfu ya wanajeshi. Akaambiwa niweze kupigana kwa hii vita, hiyo courage na ambao uko nayo tunafaa kuiweka kwa wanakijiji wengine. Kwa hivyo kijana mtazamaji akaanza kutrainiwa, akaanza kutrainiwa hapa barish kabasi na guruji. Na guruji akamwambia, vita kama hii hauwezi ukapigana ukiwa peke yako. Hauwezi ukapigana vita kama hii ukiwa peke yako. Unahitaji watu wa kukusaidia kwa hii vita. Unasikia kijana? Unahitaji watu wa kukusaidia hapa barish kabasi kwa ile vita. Huyu guruji jina lake kamili mtazamaji basi ni Amitabh Bachchan. Ala, Amitabh Bachchan ndio jina lake hapa barish kabasi kamili. Na kwa hivyo sasa guruji akaanza kumfunza kijana wetu hapa barish kabasi nani? Narasim Haredi. Akaanza kumfuta, yani kumfunza. Akamwambia, akili zako ndio silaha yako kubwa zaidi. Kijana akaanza kufunzwa, mwaka nenda mwaka rudi. Venye ambavyo basi miaka zinasonga, bado kijana anatrainiwa. Mwaka nenda mwaka rudi. Akatrainiwa hapa barish kabasi mpaka kuweza kuperform hapa barish kabasi ile ya ganama Ramcharanteja, akiwa ndiye producer kwenye hawa rosinima huku na Surrendra Reddy, akiwa ndiye director wa sinema kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction. Kwa hivyo sasa mtazamaji, yule kijana akaweza kutrainiwa. Unaona? Yule kijana akaweza kutrainiwa. Wakati huo na wao Waingereza waliweza kumtuma hapa barish kabasi Madras. Madras the presidency. Ai abana machizo. Walelai ai. Madras aliweza kutumwa aweza kucolonize inchi ya India. Na sasa watu wote na babasi mtazamaji wanapolia hapa upande wa India, as far as uko uhai lazima ulipe tax. Lazima ulipe tax. Shamba ni lako, mimea ni zako, lakini ukivuna lazima ulipe tax. Na usipolipa tax unauawa na hawa Waingereza. Ina maana hapa barish kabasi mtazamaji wakaendelea basi kukolonizewa. Waingereza wakaendelea basi kukolonize India. Lakini wakafanya makosa, wakachomoka hapa barish kabasi kwenye namba ambako walikuwa wamevuma zaidi, wakaingia kwa mtaa yani aba ukipenda zaidi pahali namba ambapo kunajulikana kama vile Renadu. Wakati waliweza kuingia upande wa Renadu, na wakati huo Renadu ilikuwa inatawaliwa na watu na mababati wanajulikana kama vile Paregayas.
Wanaparegayas ndio namba basi walikuwaga wanatawala hapa Bresh kabisa upande wa Renadu. Kulikuwaga na yani walikuwaga ni kama machief. Unaona? Renadu mtazamaji ilikuwa imegawanyishwa into villages. Kulikuwa kumegawanywa to villages 60. Na kwa kila kijiji kuna hapa Bresh kabisa chief wake. Unaona? Kwa kila kijiji kuna chief wake. Walalayai wale machief walikuwa wanajulikana kama vile paregaya za unaona walikuwa wanajulikana kama vile hapa Bresh kabisa the paregaya za alright lakini moja kati ya wana yani kati ya machief wazire vijiji zaidi chief wa kijiji na ambacho basi mtazamaji kinajulikana kama vile Uyalawada Uyalawada na sasa kijiji kimoja ni kama county mzima. Unaona? Ni kama kaunti mzima venye na ambavyo hapa Bresh kabisa Renadu mtazamaji ilikuwa imegawanishwa ni kijiji kimoja ni kama kaunti mzima. Sasa chifu ya wa Uyalawada village chifu wa Uyalawada yani Uyalawada village akaweza kuitisha hapa Bresh kabisa yani akaweza kuandaa hapa Bresh kabisa ukipenda zaidi ceremony ya kuweza kuunganisha watu wote na ambao basi wanaishi upande wa Renada. Chifu mwenye na ambaye tumeona akiwa ndani ya maji. Erawa mtazamaji watu wameshawa ifanya vitu tofauti ukasikia mtu huyu mtu anakuraga moto anateremusha na jivu unasikia kuna mtu mwingine anakuraga misumari anateremusha na nyundo. Sasa hapa napo kuna mtu anakaaga ndani ya maji. Yule chifu wa kile kijiji mtazamaji kijiji namba cha basi nimekufahamisha kinajulikana kama vile Uyalawada village anapoleaga chini ya maji. Sasa kuna manze fulani alikuwa hapa Bresh kabisa kwa ile ceremony akuje kuperform muziki. Manze kwa jina Rakshmi kidogo hivi akiogelea haya akaona mtu na ambaye anakaa ndani ya maji haya manze hajawahi ona kitu kama hicho. Hajawahi ona mtu anakaa ndani ya maji mpaka alikuja kuuliza huyu mothe najima we mothe bona kunaona kuna mtu ako ndani ya ile maji. Akaambua huyo mtu ndiye chief wa hichi kijiji yeye ndiye chief hapa Bresh kabisa wa hii area yetu anajulikana kama vile Narasim Haredi. Kauliza itakuwaje anakaa chini ya maji design kama hiyo na hapa Bresh kabisa hanyongwi. Akafahamishwa huyo mtu anakaaga siku mpaka sita ndani ya maji na bila kuchomoka. Ai manze kama noki zaidi. Walalayai kusikia ti jamaa anakaaga hapa Bresh kabisa ndani ya maji kwa zaidi ya siku sita akamnoki vibaya tena zaidi. Sasa mtazamaji viongozi hara zinyo hizi walikuwa gani wale wana paregayas. Unaona wana paregayas ndio namba walikuwa wanachukuliwa hapa Bresh kabisa kama viongozi. Wale machifu ndio namba basi walikuwa wanachukuliwa hapa Bresh kabisa kama viongozi. Na kwa hivyo machifu wote wa vijiji zote za Renada yani Renado ukipenda wakaweza kuwa yani kuwa yani wakaweza hapa Bresh kabisa kukomba yani kuweza kufika hapa Bresh kabisa hara zinyo hizi. Nalo nende kwenye ucho na la marudi haramu. Samahani watazamaji leo nimekula chura. Alright, sasa wakaweza hapa Bresh kabisa kupata na hapa Bresh kabisa hara zinyo hizi wote. Lakini mtazamaji kama venye na ambavyo hapa Bresh kabisa kuna kuwaga na siasa za sehemu tofauti tofauti vile vile kwa zile vijiji kuna siasa. Kwa hivyo chief wa kijiji na ambacho basi kinajulikana kama vile hapa Bresh kabisa ukipenda zaidi Avuku village chief mwenyewe anajulikana kama yani the Avukus anajulikana kama vile Avuku Raju. Avuku Raju akona wivu manake anaona hapa Bresh kabisa jamaa wetu anaita watu na wanakubali hapa Bresh kabisa mwito wake. Unaona? Ameona watu wameweza kuitwa hapa Bresh kabisa na jamaa wetu na wakakubali mwito wake. Na kwa hivyo sasa akona wivu huyu Avuku Raju. Na kwa hivyo manake hapa Bresh kabisa kwa zile ceremony kuna kuwaga na mashindano ya dume alikuja akawekea hapa Bresh kabisa zile dume bangi kwa maji. Unaona? Zile bulls zikawekewa maji kwa bangi. Kwa nini? Yeye mwenyewe hataki jamaa wetu waweze kupata hapa Bresh kabisa sifa ati aliweza kuhold hii ceremony. Unaona? Hataki jamaa wetu waweze kupata sifa. Na kwa hivyo alienda akawekea zile dume bangi kwa maji. Sasa mtazamaji uniambie dume doi ikiwa imewekewa bangi kwa maji venye na ambavyo manze inaweza kuwa hatari kubwa. Kupi mtazamaji na yule manze kwa jina Rakshmi alimnokigi jamaa wetu mara tu na hapa Bresh kabisa aliweza kumuona na kwa hivyo alianza kumtafuta kijana wetu.
Naye jamaa wetu dia huyu ni wakati amechomoka hapa Barishiko basi ndani ya maji. Jina lake kamili mtazamaji nimeshakufahamisha hapa Barishiko basi ni Chiranjivi. Chiranjivi ndio jina lake kamili. Jina rasmi hapa Barishiko basi ni Narasim Haredi. Asante sana. Narasim Haredi ndio jina lake hapa Barishiko basi huyu jamaa wetu basi dahau rasmi. Sasa kijana wetu akiwa amepulia stare kama hiyo, alisikia chini yani ardhi inatetemeka. Kisa na maana sasa mtazamaji zile dume na ambazo ziliweza kuwekewa hapa Barishiko basi bangi kwa maji, zimekunywa maji yenye yako na bangi, ah zikatoka na wazimu shosha. Dume zimepewa maji yenye bangi, ndizo hizo. Zimepatiwa hapa Barishiko basi maji yenye bangi. Sasa zinakuja zikiwa zimetoa fujo venye na ambavyo hujawahi ona. Wala la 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 ah oh makuja. Wewe na unaona venye ni kubwa. Dume moja inatosha na hapa Barishiko basi kama dovu. Wa check venye zinakuingilia shosha. Hebu tazama mtazamaji wone hapa Barishiko basi venye na ambavyo basi zinakuingilia. Lakini jamaa tukacheka kuna hapa Barishiko basi kuna nini, kuna ile va million. Kwa hivyo akamwe hapa Barishiko basi kuweza kuzizubaisha na ile va million. Dume zinakuja zikiharibu kila kitu. Zinakuja zikiharibu hapa Barishiko basi kila kitu. Sasa aliweza kupiga mshale akaweza hapa Barishiko basi kulipua zile mava million, zile marangi na ambazo basi walikuwa wameweka zenyewe hizo za kuweza kurembesha ile sherehe. Unaona sasa zile dume kuja kupita kupata na ile va million zika change direction. Zile dume zika change direction. Na sasa mtazamaji unaona zimevuta yani zimekunywa maji na ambayo yako na bangi. Sasa moja ilikataa kusikia hapa Barishiko basi ile va million ikaamua kuja kupita na manzo wetu. Na jamaa watu kwa na hivyo raka kuingilia na kisha tuma hapa Barishiko basi kama kwa manzo wetu Rakshmi. Aisha na Rakshmi amemnoki kijana wetu, yeye hata hakubuki kwa mara kwa tiara zinyuizi. Kuna dume wenda wazimu. Pahali na ambapo zinafika yani zinapita kuna kuwaga na mwisho wa dunia. Na zikifika mwisho wa dunia hazitajua zimefika mwisho wa dunia. Zitakufa zote. Kwa hivyo sasa jamaa wetu kama hapa Barishiko basi kwenda kwa zile dume. Cheki. Wa. Ala, zimekunywa maji yenye bangi. Adrigo demo kwa kimono kuwaja. Zinasikia sasa zikiwa zimetoka na mazimu. Na sasa hapa Barishiko basi pali zinakuja. Cheki, hapa ni mwisho wa dunia. Ulala yai. Hapa kuna mwisho wa dunia. Na sasa hapa Barishiko basi zikifika ardhi nyo hizi zitaanguka. Zitaanguka basi kwa ile vali. Na ambavyo zinakuingilia. Lakini jamaa wetu alikuingilia hapa Barishiko basi na kawasha moto stara kama hiyo. Na kisha tima basi akawasha ule moto kwa zile manyasi zilikuwaga ara zenyewe hizi. Hata ukiwa umevuta bangi unafaa kuogopa moto. Hicho ni kitu na ambacho jamaa wetu wanajua. Ala, unafaa kuogopa moto. Sasa wakati ziliona moto, ah, fagira kaya dhira liu. Wakati ziliona moto vile vile zikaogopa. Unaona? Wakati ziliona moto zikaogopa. Na jamaa wote waweze kataka zikusar. Hiyo ikaguzwa na moto. Hai kuguzwa na moto wewe mwakiduli dhuru wewe. Moto inaga wewe, moto unaga mchezo. Sasa zote zikateremuka pahali zinafaa kwenda kukunyia maji. Unaona? Na jamaa wote wanajua zikikunywa sasa maji fresh, bangi itapunguza. Yaani bangi itaweza kupungua. Sasa zilikuja zikaingia ndani ya maji fresh na hapa Barishiko basi bangi ikapungua. Mwenye aliweka bangi alikamatwa. Aliwekelewa. Olele yae. Mwenye alikuwa ametumwa hapa Barishiko basi na huyu avukura juu aliweza kukamatwa. Lakini wakadai avukura juu ni chief kama sisi wengine. Na sisi machief ndio viongozi. Kwa hivyo hakuna hoja ya kushida ati tukitoa fujo, avukura juu amefanya abana. Yeah. Hii story lazima ishe. Lakini iliambiwa hapana. Kuna chifu mwingine hapa Barishiko basi namba basi anaongoza kijiji na ambacho basi mtazamaji kinajulikana kama vile Maidukruz. Kijiji na ambacho anaongoza kinajulikana kama vile Maidukruz. Chief kwa jina Vira Reddy. Vira Reddy mwenyewe ndiye huyo. Na kwa hivyo alidai lazima huyu avukura juu aombe msamaha. Lazima aweza kuomba msamaha kwa kujaribu kuharibu sherehe na ambapo basi ilikuwa imeongozwa na chief mwenzetu. Ndio lazima aombe msamaha. Lakini avukura juu alichomozwa na akamwambia, "Heri mniambie nijikate kichwa nijiangamize, lakini nisije nikaomba msamaha. Mimi na msamaha." Yaani mimi na kuomba msamaha ni kama hapa Barishiko basi kulinganisha kifo na usingizi. Lakini jamaa wetu akadai avukure D ni mtu na ambaye anapenda watu wake. Na kwa hivyo tukumbuke mazuri na ambayo basi anafanyia watu wake na tumsamehe. Wenyewe watu wakaona ni vizuri.
Nuna? Wakaona ni vizuri at least waweze kumkumbuka, yani kumsamehea nani? Huyu Avuku Redi. Sasa watu wote wakamsifu jamaa wetu. Na hivyo ndivyo na ambavyo mtazamaji Avuku Redi hataki. Hivyo ndivyo na ambavyo Avuku Redi hataki. Lakini watu bado wanamsifu kijana wetu. Watu bado wanamsifu jamaa wetu hapa Barishiki basi. Na Rasim Haredi. Avuku Redi alikuja akamwambia wewe. Unajua mimi sijawahi kupenda hata kidogo. Hata babangu alikuwa anapenda babako. Sio Maria da Narasim Haredi. Na siku moja ukiwainiambia ati nikuombe msamaha. Ujue nitakuua. Lakini jamaa wetu alimtazama Avuku Redi na akamwambia babarai. Wewe ni kiongozi kama mimi. Unaona? Haya, wakaamua hapa Barishiki basi kuweza kusherekea. Na baada ya sherehe hapa Barishiki basi, baada ya kuchezewa mziki basi na yule maze kwa jina Lakshmi, kila mtu basi akaweza kumuappreciate. Na kisha tume hapa Barishiki basi, kila mtu basi akaenda shughuli zake. Lakini mtazamaji Lakshmi alikuwaga amemnoki jamaa wetu baya mbovu. Huko nako jamaa wetu alikuingilia akamwambia, hey Lakshmi, kazi mzuri. Maze kamwambia, mimi huwaga nafanya kazi mzuri, kazi zangu zote zinakuwaga mzuri, hata mimi nakuwaga mzuri. Haya, kwani unataka kununuliwa juu unasema si unaona, hata wewe unaona na macho yako mimi nakuaga mzuri, mimi ni mtu mzuri. Lakini jamaa wetu akamfahamisha, unacheza mziki vizuri sana, lakini ingekuwa vizuri kama ungecheza mziki na ambo hapa Barishiki basi, uta encourage watu kupigana na maadui zao. Kai, kwani watu wanataka aje? Mimi nikuja kukatisha, ninakatika, ninatingisa, alafu sasa mtu anaanza kuniambia ati sasa nianze kupea watu mawaidha. Lakini mtazamaji na kufahamisha, huyu manze amemnoki jamaa wetu na Rasim Haredi. Ala, aliweza kumnoki hapa Barishiki basi na Rasim Haredi. Unaona? Okay. Alimnoki zaidi jamaa wetu hapa Barishiki basi na Rasim Haredi. Kwa hivyo mpaka akirudi kwa manyumbani bado anamwaza kijana wetu. Kumbe mtazamaji wa Uingereza na wao wameanza hapa Barishiki basi kuja na kunyanyasa hapa Barishiki basi watu kwa vijiji namba zao ziko hapa karibu karibu. Kwa hivyo wakati manza nafika hapa Barishiki basi yani pari na ambapo alikuwa anapita kwa kijiji kimoja, akapata hapa Barishiki basi kumeteketea. Ulele yai. Akapata hapa kuna teketea, kuna maskani ya mtu fulani hapa Barishiki basi, namba basi inateketea. Kuna maskani ya mama fulani, namba basi inateketea. Lakini right on time akakuingilia kijana wetu sasa hapa Barishiki basi na Rasim Haredi. Na Rasim Haredi akakuingilia right on time. Na kisha hatimaye akaamua kuokoa hapa Barishiki basi yule mama na watoto wake wawili. Cheki. Aliamua kuokoa yule mama na watoto wake wawili. Manake hapa Barishiki basi wako ndani. Ndani ya ile maskani. Na unaona hapa Barishiki basi maskani limeshika moto bin kererembe. Ala, maskani limeshika moto bin kererembe nani? Unalea hii. Ashalala. Kijana wetu hapa Barishiki basi ni speedy speedy kuingia upande wa ndani na kisha tume basi kuweza kuokoa wale watoto wote wawili. Na yule mama bio bio. Ai, na mujichunge. Mujichunge sana kuboromokewa hapa Barishiki basi na moto. Fasta fasta hapa Barishiki basi wale watu wawili waweze kuokolewa. Mama afanya speedy speedy jamaa wetu. Vile vile. Sasa mazi wetu akamunoki jamaa wetu zaidi. Mwanzo maskani liliweza kulipuka, lakini jamaa wetu akafaulu kuweza kuokoa yule mama. Swali likabakia kuwa ni nani amewasha huo moto? Lakini mama mwenye maskani akasema, ni mimi nimewasha moto. Ni mimi nimewasha moto mimi mwenyewe. Akaulizwa, bwana washa moto ukiwa na watoto wako upande wa ndani? Lakini mama akadai, mimi nimeishi kujitegemea. Nimeishi kutegemea kazi ya mikono yangu. Tunapanda mahindi kisha timabasi tunavuna. Hiyo mahindi inatusaidia. Lakini kumekuja hapa Barishiki basi watu namba wanadai kwamba na kwetu wao ndio serikali. Wakaiba chakula chetu. Tukawa hakuna kitu na bacho basi tumebakisha ya kususi. Sasa huyu kijana yangu huyu akaona tutakufa na njaa. Akaenda akaiba chakula. Mimi juu ya aibu, mtu alikuwa anajitegemea na mikono yake. Kuona mtoto wangu anaiba chakula, nikaamua kujitoa uhai mimi na watoto wangu. Ndio nikufe. Mwanzo nilikuwa najitegemea, nilikuwa nategemea hapa Barishiki basi kazi ya mikono yangu. Lakini sasa chakula chetu kimekuja kikachukuliwa hapa Barishiki basi na hao Uingereza. Watoto wetu wakasalia kuwa yani kuwa wao wenyewe ni wezi. Watoto wetu wamesalia kuwa wezi. Lakini kijana wetu alimtazama yule kijana akamwambia, kijana, mbona uibe? Lakini kijana akadai, mamangu karibu akufe na njaa. Mimi nikaona chakula kwa neighbor.
nikaenda nikachukua nikapeleka kwetu. Hiyo ni makosa kweli? Oye. Oh, yeah. Nyewe mtazamaji, kipiki kiliongea ukweli. Kiliona mamake na mbe na sistake watakufa, kikaenda kwa neighbor kikachukua chakula kikaleta kwao. So kinauliza, hayo ni makosa kweli? Kwa hivyo tema watu akaweza akatoa amri chakula na ambacho kimewekwa hapa barashika basi kwa kijiji chake kiweze kuchukuliwa, na kisha kime hapa barashika basi hawa watu wakuja wapatiwe. Mwanzo ni aibu kubwa sana. Ati watu wengine wako na chakula kwa store na kuna watu wanakufa juu ya jaa. Nuno, ati kuna watu na mbabasi wanakufa juu ya jaa. Kwa hivyo ikasemekana hapa barashika basi wale wa wale wana kijiji waweze kuletewa msosi. Kisha jamaa wetu alikuja akamfahamisha kijana namna gani. Wewe ni mwanaume, wakati mtu atawahi kuja ajaribu kuchukua kitu yenu, unafaa kumkataza na unafaa kupigana na yeye kama mwanaume. Unaona? Yefene kiliabiagwa na jamaa wetu kikafahamishwa wewe ni mwanaume. Na mtu yote akiwahi jaribu kuja kuiba kitu yoyote yako, unafaa kupigana na yeye kama mwanaume. Mwanzo hicho kitu ni chako. Ah, ndiye huyu naye Ragubabu. Ragubabu na yeye anafanyia serikali ya Muingereza kazi. Unaona? Ragubabu anafanyia hapa basi serikali ya Muingereza kazi. Kwa hivyo kuja kaambia Ragubabu akaambiwa sikiza. Enda uambie wadozi wako kutoka leo hii hatutawahi lipa tax yao tena. Kuna njaa. Kuna kiangazi yani. Kuna kiangazi. Watu wanapanda mahindi lakini wanavuna kidogo. Sasa tukitoa tax tunapatiana kila kitu na ambacho tuko nacho. Kwa hivyo nenda wabia hawa wadozi wako kwa maana kwetu hatutatoa msosi tena. Na jamaa wetu akadai zile vijiji zingine ziweze kuabiwa hivyo, viongozi wa zile vijiji zingine waweze kuabiwa hivyo. Kwa hivyo mtu kama vile Papakana akaambia kijiji chake kwa maana kwetu hakuna kulipa tax tena. Lakini mtazamaji, machifu wengine walikataana na ule msemo wa jamaa wetu, wakadai sisi hatutaenda kinyume basi na sheria za Muingereza. Zaidi kuna chief moja na babasi anajulikana kama vile Basi Reddy alidai yeye hawezi akaenda kinyume hapa barashika basi na sheria za Muingereza. Lakini watu kama vile hapa barashika basi, mtazamaji kipenda zaidi, watu kama vile kina Vira Reddy wakadai wao hawatalipa tax tena manake kuna kiangazi. Sasa ebu tazama, wanakijiji na wananchi wote wa India wao ndio na ambao wanapanda. Mnatafuta begu mnaenda hapa barashika basi mnapanda, lakini ukivuna lazima utoe tax kwa hawa Waingereza. Sasa ni wakati hapa barashika basi ripoti zinakuja kufikishwa kwake nani? Ripoti zinakuja kufikishwa hapa barashika basi kwake huyu Madras. Ande area la tax collect pandrathu aarambathula irukku kashtama irukku thora. Ripoti zilikuja kufikishwa kwake Madras na mfanyakazi wake basi kwa jina Madhavaya. Ande area Madhavaya mwenyewe ndiye huyu anakuwaga gakonia. Nuna yeye ni tokonia, ni wale watu waliibiwa wakaabua, wao ndio tokonia. Wanaenda kufikisha ripoti za uogo, wananyanyasa watu na kisha tima basi wanasema ati vitu kwa ground zimetulia, na ili hali vitu kwa ground ni tofauti. Kwa hivyo likuja na kisha tima basi akamfahamisha Madras kwamba na kueti wana kijiji wa kijiji yani wa vijiji fradi wamekataa kulipa tax manake kuna kiangazi. Madras akasema kama hawatalipa tax then wauawe, sisi tuchukue mashamba zao kisha tima basi tutaweza kuzitumia. Akabu kijaribu kuwaua. Hawa machifu wao ni vimoda. Ate vimoda dio, ukijaribu kuwaua machifu wao watakuja na watakukatakata kichwa into pieces, wakichemshe supu wakunywe ukitazama. Atrele goli ya Madhavaya. Madhavaya, mtu anawezaje akanikata kichwa achemshe akunywe supu na ili hali ati bado natazama? Sasa mtazamaji, kwa watu namba basi walikataa kulipa tax. Rural Karpana slave. Watu namba walikataa kulipa tax. Wakaanza kuchukumiwa mateso. Wakaanza kuchukumiwa mateso. Zaidi hapa kuna jitu kwa jina la Jameson. Jameson mwenyewe ndiye huyo. Jameson mwenyewe hapa barashika basi ndiye huyo. Akawafahamisha lazima mulifanye kazi na lazima hapa barashika basi muweze kulipa tax. Failure to that, mutaweza kukipata cha mtemakuni. Mutaweza kukipata cha mtemakuni. All right. Kope mtazamaji, kulikuwa na harusi, na hii harusi ilikuwa hapa barashika basi ni baina ya Muhindi na Mupakistana, zaidi Muislamu ukipenda.
Na kwa hivyo watu wengi zaidi walikuwa hapa bali kabisa wamehudhuria ile harusi ikiwemo yule mzee kwa jina Lakshmi. Punde si punde jamaa wetu na si, na Rasim Haredi akakuingilia. Na Rasim Haredi vile vile kumbe alikuwa hapa bali kabisa yamehudhuria ile harusi na akamuona mzee wetu na anaonaga venye namba vya hapa bali kabisa mzee huaga namtazama tazama. Kwa hivyo alikuja kumuuliza, "Hey, ni aje mrembo?" Najua wewe ni mrembo sana. Kai. Asanti. Asanti. Aki asanti tena na tena. Asanti. Ni nini? Asanti. Aki asanti tena na tena. Okay, nidaiwa nimesikia ukisema asanti. Kai. Asanti. Aki asanti tena na tena kwa kuniambia mimi ni mrembo. Thank you so much. Lakini mtazamaji mwanzo wetu alimwambia sikiza. Mtu yote akijaribu kunikaribia huaga nampoteza. Lakini jamaa wetu alimwambia sikiza, mimi nitakukaribia na juu ya hivyo nitakufanya uwe wangu. Again agrata uruwake na madri. Naweza nikakufanya uwe wangu. Urembo wako unavutia. Wewe ni mtoto aliyezaliwa akazalika. Kiumbe na ambacho kiliweza kuumbwa wakati Mungu hakuwaga na stress. Asanti. Asanti tena na tena. Jamaa watu wakamtolea hapa barishi kubasi mkufu na kisha timabasi yakaweza kumbarisha. Unaona? Aliweza kumbarisha hapa barishi kubasi mkufu stara kama hiyo. Mwanzo mtazamaji amefurahia manake ameishi kumtamani jamaa wetu. Na jamaa wetu amekuja na kisha timabasi yakamfahamisha anamtaka. Kumbe mtazamaji kuliweza kufika hapa barishi kubasi iliweza kufika hapa barishi kubasi kube ni wakati wa kiangazi. Na kila wakati kukiwa na kiangazi huwaga kunatolewa tabiko. Tabiko namba basi linajulikana kama vile ya ganama. Zaidi ile ya ganama huwaga inatolewa mwezi namba basi unajulikana kama vile kadhika month. Unaona? The kadhika month. Na mwenye huwaga anawasha hapa barashi kabasi, yani anaongoza ile ya ganama, ni kijana wetu na Rasim Haredi. Na ili kuongoza hapa barashika basi ya ganama unafaa kuwa umeoa. Lakini mtazamaji utashidwa, itakuwaje jamaa wetu ndiye namba hapa barashika basi huaga anaongoza ile ya ganama na hatujawahi ona bibi yake ama hatujawahi sikia wakisema kwamba na kwetia ameoa. Haya, demoto ni wakati anarudi hapa barashika basi kwake manyumbani akapata hapa barashika basi watu ni wakati wanajiandaa manake ile ya ganama itakuja kuweza kuandaliwa hivi karibuni. Wakati wa kiangazi ukifika huaga wanatuahidi tabiko ili kuweza hapa barishi kabasi kuitisha mvua kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikuja akafahamishwa vavarai ni wakati wa kuweza kwa yani wa kuweza kuandaa yagnama. Kwa hivyo akafahamishwa valia haya mavazi. Lakini ndipo jamaa wetu alikumbuka mtu ambaye anafaa kuanzisha hapa barishi yani kuongoza yagnama anafaa kuwa ameoa. Kwa hivyo akauliza mamake, "Hey, itakuwaje mimi naongoza yagnama na bado sijaoa?" Akaabua, "Wewe ulioaga ukiwa kipi?" Ai, ukikiki kania tayari kiki we nawe. Akaabua wakati moja kuruweza kuchomoka kiangazi. Wakati kulichomoka kiangazi, na juu wewe tu ndiye namba hapa barishi kabasi ulikuwaga umesalia mtu namba basi anaweza akaongoza yagnam. Tu kafanya uweze kuoa manze fulani kwa jina Sidama. Unaona? Tukafanya hapa barishi kabasi muweze kuoana na mto yani na kastiana kalika yako kwa jina Sidama. Ina maana jamaa watu mtazamaji aliyowaga akiwa kipia anafaa kuandikwa kwa Guinness Book of Record. Kipi kikawa kakelea kakau. Unaona? Kipi kimeoa kiko na bibi. Akaabua wewe uliyowaga ukiwa kipii. Lakini hatimaye wajanja wa mwezi ogea jata wakasemaga namna gani? Mkiendelea kupolea na huyo msichana wako, msichana na babasi ni bibi yako, mkionana na yeye kwa miaka 24 kuna vitu baya zitatokea. Unaona? Kuna vitu baya na ambazo zitaweza kufanyika. Kwa hivyo tukawatenganisha wewe na bibi yako kwa muda wa miaka 24. Lakini sasa kwa hii yagnama tutakuletea bibi yako umuone mlioanaga mkiwa watoto wadogo. Sasa jamaa wetu akashidwa, "Kai, yani juzi mimi nimeona kastana kazuri nikaona yeye akanaweza nikaoa. Tena mnakuja kuniambia eti nilioanaga kitabu. Ni huyu mu."
Ujiga huu bana. Kwanza jamu watu wanaona mimi ni virgin boy, lakini watu wanasema ati mimi ni meoana. Hii namna gani bana? Itakuwaje ati niliweza kuoana? Sasa ni wakati bibi yake jamaa wetu analetwa. Sidama, Sidama ni wakati hapa barishika basi analetwa. Cheki. Mtazamaji Sidama analetwa na kulingana hapa barishika basi na ile dosha ilifanya basi waweze kutenganishwa kwa muda wa miaka 24. Hafai kumtazama sura direct, anafaa kumtazama kwa mkojoo wa inzi. Cheki. Ana unaona sasa aliona sura yake kwa mkojoo wa inzi. Inzi zimeishi kuwekwa pahali pamoja zikojoage. Sasa after miaka 24 hiyo yani huo mkojoo ukatumika basi kumuonyesha jamaa wetu sura ya bibi yake. Abana cheza mtazamaji na tabiko na ambazo hawa wahindi wanafanyaga. Elewa kama kuna watu wanakuwaga na uchawi wa hali ya juu. Ni wahindi. Kama kuna watu wanakuwaga na uchawi wa hali ya juu watazamaji ni hawa watu munaitaga wahindi hapa. Kigujirati ya bana machizo. Sasa kama kuna mtu nambe sasa mtazamaji alishindwa, kwani dunia inakuwaga na mna gani manzi? Mwanzo wetu Rakshmi mwanzo juzi akaona hapa barishika basi jamaa wetu ni potential. Akaona jamaa wetu wako na mapotential mwanzo, wanaweza wakaoana. Tena jamaa wetu ni bwana ya mtu. Oyeyai Rakshmi alichomoka bio bio akashindwa. Bwana haukuniambia kwa maana kwetu wewe ni bwana ya mtu. Na mtazamaji waamini ile tabiko inakuwa ganoma. Wakati tu waliweza kumaliza hapa barishika basi kutoa stara kama hiyo kukanyesha. Unaona kukaweza kunyesha. Ni kama venye unasikiaga wazee wa Kikuyu wakienda kuombea pahali kwa Mogumo kuna chenshaga papo hapo. Lakini ni wale wa zamani. Unaona? All right. Sasa manzi aliamua kujitoa uhai. Mwanzo alikuwa amemnoka jamaa wetu na roho yake yote. Sasa kuona jamaa wetu kuna bibi akaamua kujitoa uhai. Lakini jamaa wetu alikuwa ingine na kisha tima kama mwambie sikiza. Hata mimi sikujua kwamba na kwetu niko na bibi. Kai, yani umeona tu tafuta mwaka ya kunidaganya, ukaona tu nidaganya kama mtoto mdogo. Unaweza aje utautu uko na bibi na haujui ati unakuwaga na bibi. Shwari. Pona wanaume mnabebaga wanawake kama watoto wadogo. Yani unakuja kuniambia ati una haujui kama ulikuwa na bibi. I swear mimi sikuwa najua kama niko na bibi. Nasikia nilimuoa tukiwa kijana. Unaweza aje ukaoa mtu ukiwa kipi? Wewe, sikiza. Mimi si kujua kwamba na kwetu nimeoa. Nimejua jana. Jamil. Bibi yangu nimemuona mara ya kwanza jana. Sasa ningefanya nini? Mimi nilikuwa nimekuona, nikakupenda na nikasema nitakuoa. Lakini sasa kulingana hapa barishika basi na mambo ya wazazi, mimi niliweza hapa barishika basi kuweza kuoana nikiwa kipi? Na kwa miaka 24 sijawahi muona bibi yangu. Ni wakati nimeweza kumuonyesha, yani kuonyeshwa mara ya kwanza kibisha. Hata ni wakati nimeambiwa kwamba na kwetu mimi ni bwana ya mtu. Siko najua mimi ni bwana ya mtu. Sikuwaga najua kwamba na kwetu mimi ni bwana ya mtu. Kai, sasa nitasema aje? Akina manya siku hizi kupata mabwana inakuwaga ngumu. Alafu sasa nisikie. Tika kulira kairetu. Acha kulia. Juu sasa hata ukiria hakuna kitu na ambayo naweza nikakusaidia nayo. Asanti basi. Asanti tena na tena. Alala ya hii. Sasa mtazamaji, ikabidi sasa manzi wetu akubali matokeo. Ikabidi manzi wetu hapa barishika basi akubali matokeo. Lakini jamu wetu alimwambia, mimi ni wako. Naweza kuwa ni kweli nimeoa, lakini unafaa kujua kwamba na kwetu mimi ni wako. Hiyo nilioa hapa barishika basi ili kuweza kuokoa. Mimi kuweza kuokoa hapa barishika basi kusaidia watu ili muda wa kiagazi uweze kupita. Na mtazamaji umeona hapa barishika basi wameweza kuperform ile ya gnama na kukanyesha. Sasa naye jamaa wetu alikuja hapa barishika basi kwa huyu bibi yake na ambaye unasikia hawajawahi onana kwa muda wa miaka 24. Sasa mamana yeye ameishi kufantasize venye na ambavyo bwanake anafanana.
Ulele yai ameishi kuimagine venye namba vibasi bwanake anafanana. Kwa hivyo mama alikuingilia akamwambia, mimi kwa hiyo miaka 24 nimeishi tu kutamani nipatane na wewe. Nasikianga ati kwamba na kweti niliole yako nikiwa kairetu kanini. Nikasikia mimi niliweza kule yako na kemodo handsome. Nikaolewa na kemodo strong. Nikaolewa na kemodo kimeihulia kuihulia. Kemodo very very. Kemodo good. Nimeishi kutamani kukuona. Nakaaga kama mwenda wazimu. Nikiambia wazazi wangu wanionyeshe wewe ni nani. Nikiambia wanionyeshe hapa barishika basi bwanangu ni nani. Wakati nikuja kwa ceremony, karibu nikuone. Lakini singetaka hapa barishika basi nikuone. Kabla singetaka nione sura yako. Kabla ukubali kwamba na kweti mimi ni bibi yako. Sasa umeambiwa mimi ni bibi yako, mimi ni mke wako, tulioanaga tukiwa watoto wadogo. Kwa hivyo tafadhali please. Bakala mimi. Ule patrina. Mimi nimeishi. Kwa imagine na siku tutaipatana. Na apaga hivi. Pari tutapatana. Hakutawai meanyasi. Mimi na wewe. Na ni nini unalialia kama mtoto? Mimi ndiko nimeapa tukoipatana kutoa imeanyasi. Eh, kwani unataka tupigane? Ndio, lakini sio vita ya kunigoka na kugoka, hapana. Aleluya. Mtazamaji mama na mtazamaji ambao tumpaka hapa bado shikapashana dodoko na machozi. Kai, yani bwanangu ni kemodo strong. Bwanangu ni kemodo very. Bwanangu ni kemodo kiko na maso mpaka kwa devu. Hoi, hoi, yei, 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 yei. Kai nedake guira mudhuri mwegai. Hoi, nimeolewa kika na bwana mzuri. Kimimi nilikuwa nimeapa pali tutapata na kutamia nyasi. Na hakika hapa hakutawai mianyasi. Bima hati kipa anye kitodo uti muda. Hii sio shaba. Na mama akamwambia tafadhali nataka uni promise kwa mana kweti hautawai niacha. Jamaa wetu akamwambia then I promise you. Wewe sio mbaya, wewe ni mzuri kwa hivyo sitawahi kuacha. Alright. Hebu sasa mtazamaji hapa basi kama tuweze kuchomoka hapa basi kama tukupenda zaidi ya rozi nyewe hizo tukuje kuona vinyo ambavyo basi mambo imeweza kuparia. Zaidi tukuingilia hapa barashika basi sehemu upande wa magharibi basi upande wa Renado. Tukuje kuona venye namba vya mambo imeporia. Waingereza waliendelea basi kutuma masuperior officers. Nuna waliendelea basi kutuma hapa barashika basi superior officers. Na hapa kukatuma hapa barashika basi jitu. Ah, jitu kwa jina Jamesona. Ah, kuruweza kutuma hapa barashika basi jitu kwa jina Jamesona. Jamesona niweza kutuma Aras Nyoizi. Sasa ye di namba basi atakuwa in charge Aras Nyoizi. Sasa baada tu ya kufika Aras Nyoizi, aliamua kuja kwa hawa wanakijiji. Wanakijiji wengi hapa mtazamaji wanakuwaga wakulima. Na wameapa kutolipa kodi kisa na maana hapa bishini wakati wa kiangazi. Sasa Raguba bwana alikuja akawafahamisha kuna sheria na ambayo imepitishwa na hawa Waingereza. Kama hamutalipa tax ya chenye na ambacho mnapata, sasa mtakuwa mnalipa tax ya mashamba na ambazo mko nazo. Mmoja kwa jina la Kimushu akamuuliza, "Sasa unataka tulipe mashamba? Tax ya mashamba? Na no, hizi mashamba hakuna kitu na ambazo zinatupea." Wakaambiwa then, "Kama hamutalipa tax ya mashamba zenu, itabidi mtupatie hizo mashamba zenu." Wakimosho akamuuliza sasa nitakupatia shaba ni kupatia shaba na mna gani? Sante nikakupatia shaba kijana. Shaba yangu imefika huko kwa zile milima. Nieka kidogo sana. Eka 1500. Okay. Akaulizwa wakimosho hii, unaweza ukafanya chochote basi kuweza kuokoa shaba lako hii? Akadai ndio. Akafahamishwa let's play a game. Wacha tucheze kamchezo. Akaabua nataka ukibie. Zile kilomita utakibia, hilo shamba ni lako. Lakini farasi yangu itakufuata. Ikikupita, shamba lote basi litakuwa letu. Sasa swali ni je, wake mushu, utakibia kuokoa shamba lako?
Wazee wengine wanamwambia tukaangalia wake mosho. Wazee wengine wanamwambia tafadhali usijali wewe wake mosho usijaribu tafadhali. Wake mosho tafadhali usijali. Oi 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 hauna gabio. Hauna gabio hawezi ukakibia kuliko farasi. Leo mtazamaji hata ukiwa na bio stare gani? Mazewezi ukakibia kuliko farasi. Lakini wake mosho nikuingilia ndio shaka. Sasa nikuaga nikiebaga. Farasi ikafuata. Wake mosho ni bio bio anaenda kidaradaraga hewa. Cheki. Anaenda akidara dara hewa. Olele yai. Wake mosho bio bio. Lakini farasi mtazamaji hawezi ukashindana bio nayo. Hawezi ukashindana basi na farasi bio. Kwa hivyo ilikuja ikampita wake mosho. Na akipitwa ina maana hapa barashika basi shamba lote litakuwa la hawa wa Uingereza. Shamba lote basi litakuwa la hawa wa Uingereza. Wakamosho hakuamini kuona shamba lake likienda stare kama hiyo. Hakuamini kuona shamba lake mazi linaenda diseni. Paravyo no jatarera jatarera tu nikoja. Oye yae. Shamba lake wakamosho likaenda diseni kama hiyo. Ikaenda hapa barishika basi diseni kama hiyo. Uye yae. Lakini punde si punde shesha. Ragu babu wakijichocha na kudai kwa mana kati sasa hapa barishika basi hawa watu wote lazima hapa bishu waweze kupatia na mashamba zao. Right on time. Mtetezi wa wanyonge aka kuingiria shasha Narasimha Reddy. Unawezaje kuja kwa shamba la mtu kisha kwanza wazee wote wakamatch forward? Wazee wote wakamatch forward wakasema kama baya baya, kama baya baya. Ragu babu akamwambia Jameson, sasa ujue hapa huyu chief akiwa hapa, hapa lazima kutamwagika damu. Hapa lazima kutamwagika damu. Lakini jamaa wetu alikuja na kisha tume hapa baada ya basi kumchukua wake mosho hii. Wake mosho hii. Bavari simama. Kunywa tumaji, kunywa tumaji pole wake mosho. Mwenyewe kuitoni mai nuno na ulio kulile. Nuno venye umezeeka chuka sana kumora, yani kunyongwa na maji. Unajua sasa hii shaba ni ya Waingereza. Mjamsu mpatie maji asikufe ili asaini document kuonyeshana shaba limekuwa sisi Waingereza. Amepata juu ameshindwa kulipa tax, lazima sasa shaba likule. Ati unasema nini? Ragu babu, unasema nini? Mtakujaje kwa shamba la mtu kisha mchukue shamba la mtu ni kama tishu mnachukua? Venye mtu anaingia kwa choo anachukua tissue. Nyinyi na nyinyi mnakuja kuchukua mashamba za wenyewe stare kama. Sisi ndio serikali. Na tukisema mashamba ni watu ni watu. Huyo mtu wakatumwa kumwangamiza jamaa wetu. Lakini sasa wanakuta nani? Kukuta. Sikatai wanakuta. Lakini wanakuta nani? Watu wote wakakura mori. Mashamba zote ni zetu. Mbegu yangalizi, mbegu yangalizi, kadi yangalizi. Ni sisi tunatafuta mbegu. Tunapanda, tunapalilia. Na tukivuna tunafaa kukula tukiwa peke yetu. Na mkikuja kurata noma, tutawazika mkiwa uhai. Mkileta kenyoriro, akia nani tutawazika mkiwa uhai. Wanakijiji na wahapa barashika basi bado wana match forward. Wanasema kama baya mbaya. Shamba ni zetu. Mavuno yanafaa kuwa yetu. Kila kitu ni chetu. Tunafaa kupigania haki yetu. Mulitoka kwa nchi yenu mukakuja kukolonize nchi yetu. Kutoa buduki ya kabua na raguba buwapana. Utampiga risasi sikatai, lakini na wewe utapigwa na mawe kama Stefano. Utapigwa na magotona kama Stefano yule wa Biblia. Unajua venye kifo ya magotona inakuwa mbaya. Akaabiwa nataka uinamishe kichwa. Farasi ikainamisha ya kwanza. Farasi imemuogopa jamaa wetu. Ujue yeye
dhura mpovu zenye ujawahi umeona. Utamu mpovu. Akaambiwa ukiwa irudi tena kwa hizi mashamba zetu, ukiwa umeinamusha kichwa chako, nitakikata. Nitakata hicho kichwa chako kisha tume basi niweze kupikia watu supu. Wakunywe kichwa chako supu. Nenda. Na usiwahi rudi hapa tena. Nenda na usiwahi rudi hapa tena. Sasa mtazamaji, Jameson anakumbuka venye ambavyo alifanywa na jamaa yetu. Anakumbuka venye farasi yake ilipata hapa baada ya kabasi uoga. Sasa aliamua kuichoma live and cash. Atikisa na maana ilimuogopa jamaa wetu na Rasim Haredi. Unaona? Atikisa na maana farasi iliweza kumuogopa kijana wetu na Rasim Haredi. Aliamua kuiteketeza live and cash cash. Na sio ukweli uoga akaiteketeza. Akaiteketeza chiki. Ayayayi. Farasi ikateketezwa kisa na maana atiliweza kumuogopa kijana wetu na Rasim Haredi. Baravi ikateketezwa hadi kaiaga dunia. Lakini Ragu Babu alimuonya, usijaribu kunionya tena kusema ati unataka kwenda kupatia Madras information venye na ambavyo hapa kumeharibika. Hiyo ni kunidharau. Wamenionyesha wao ni wabaya. Na ni baada tu ya kuweza kupatiwa hapa baada shika basi morale na huyo chief. Sasa na wao watapenda. Ikasemekana zile vijiji zote mtazamaji zingine ziko hapo upande wa Renadu, mali yao ibiwe, wanawake wao waweza kunajisiwa. Wakaanza na hapa baraka basi upande wa Kambam. Upande wa Kabama kukakuja hapa baraka basi kila kitu kikaweza kuibiwa. Chakula chao kikaibiwa. Mali yao yote ikaweza kuibiwa. Upande wa Kadiri. Kadiri kukakuja kukaibiwa hapa baraka basi kila kitu. Oyeyaye. Mali yao ikaibiwa. Wakatoka kwa upande wa Kadiri, wakaelekea upande wa Maidukuz. Maidukuz ukipenda. Ah, zaidi wakafika hapa baraka basi upande wa Ahobiram. Ahobiram ni pahali kuna kawara watakatifu. Kutumoka upande wa Ahobiram, wakaelekea wanonwana hadi upande wa Maidukuz. Huko nako wakaiba kila kitu na ambacho waliweza kupata. Bibi yake na jamaa wetu ashakuwa mjamzito. Ala, bibi ya jamaa wetu amesha hapa baada ya kupata maji, yani ujauzito. Wakafika upande wa Maidukuru. Maidukuru kunaongoza hapa baada ya kupata na vira ready. Wakachukua mifugo, wakachukua chakula chote, wakaelekea hapa baada ya kupata upande wa Oka. Kwake hapa baada ya kupata vya Vukuz, wakaenda wakaiba kila kitu. Kijaribu kubishana na wao, wanakunyonga wanakuua. Waka kuingiria mpaka hapa baraka kabasi upande wa Kanuls kwake Papakan. Papakan mwenyewe ndiye huyo, na akanyaganywa mpaka basement zake. Ikabakia tu Uyalawada. Ndio tu na ambapo pahali kuna amani. Ndipo tu pahali na ambapo mtazamaji kuna amani. Uyalawada village. Oyalawada village mtazamaji kabaki ndipo pahali na ambapo kuna amani. Sasa huyu Madraza the presidency. Wewe hata hawamuiti president, wanamuita the presidency. Soluka. Nare, nale kichangamale nadathu pora. Umadevi pusaila panjathala ninnu pona iva kalyanathoda seithu ellar kalyanathin senjalaan nenikiranga. Akaweza kumcongratulate hapa Bradish Kabasi Jameson kwa kazi mzuri na babasi ameweza kufanya. Kumbenaje mawatu walikuja na kisha tume hapa Bradish Kabasi akaweza kuitiwa harusi. Harusi za pamoja. Kuna watu wengi zaidi na ambao hapa Bradish Kabasi wangetaka kuweza kuoana. Kwa hivyo ikasemekana kuweza kutayarishwa sherehe kubwa. Waoane kwa pamoja. Badala ati ifanyike harusi moja moja, wote watengenezewe sherehe yao. Na jamaa wetu akaweza kupatiana hapa Bradish Kabasi akaweza kupeana mali ili watu waweze kubonda raha. Unaona? Watu waweze kubonda raha. Sasa kumbe mtazamaji kuna chief moja alikujia nini? Alikujia pension. Alikuja na watu wake hapa Bradish Kabasi anataka pension. Sasa kufika hapa akaambiwa kwanza wewe unanyolewa bila maji. Utanyolewa bila yeye. Alinyolewa bila maji. Kisha hatimaye sasa mtazamaji upande wa hapa baraka basi zaidi kwa kijiji chake jamaa wetu upande wa Ayalawada kukaweza sasa kuandaliwa ile sherehe.
ni sherehe ya kuweza hapa barishika basi kuselebrate, yani sherehe ya harusi, harusi za watu tofauti tofauti. Lalaya ya harusi na babasi itaweza kufanywa pamoja, ni watu wengi zaidi, na babasi wangetaka hapa barishika basi kuweza kuoana. Kwa hivyo hii harusi ni harusi ya pamoja. Wakabwa sasa ni wakati wa party after party. Asante. Atinini ni wakati wa party after party. Jamaa wetu na yeye alikuwa amekuja hapa barishika basi pale zaidi kwa tempo kwenda kuomba nini? Kuomba baraka. Lakini pundi si pundi. Amekuingia sasa Jameson na kikosi chake cha wanajeshi. Alikuingia sasa mtazamaji Jameson na kikosi chake cha wanajeshi. Pate after pate ikabakia ni Kagoronde hivya. Pate after pate ikageuka kuwa Kagoronde hivya. Wala la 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 la. Yani pate ikaisha, kila mtu sasa ni kuwepa kutetea maisha yake. Ikasemekana kila kitu na ambacho hapa barishika basi kiko haras ni hizi. Chakula, mifugo zao zote zichukuliwe. Mali yao yote iweze kuchukuliwa. Mdhaa moja alichomoka akauliza, "Bona mnatufanyia hivyo? Bona mtufanyia hivyo? Sisi ni watu wazuri, sisi ni watu wa Mungu. Bona mtufanyia hivyo?" Wakaabua ni kweli nyinyi ni watu wa Mungu. Lakini serikali lazima ifanye venye na ambavyo inataka na nyinyi. Wataneni na chakula chetu manzi. Wakaabua wacha hivyo. Sheria na ambayo imetolewa na Waingereza, kama unataka kuoana bibi yako lazima kwanza alale na Muingereza ndio akue bibi yako, ndio aweze kupitishwa na aweze kuonekana kabisa kabisa ni bibi yako. Lazima ukubali alale na yeye na hawa Waingereza. Hiyo ndio sheria mpya na ambayo imeweza kupitishwa. Nini? Lakini wazee wakaona hapo kitofuji utakufa. Ebu imagine mtazamaji umepata msichana wa kuoa na ati ili ukubaliwe kumuoa lazima alale na mtu fulani. Ndio aitwe bibi yako. Ukisikia colonization nani? Unafaa uogope na uogope zaidi. Sasa gaidi likuja na kisha timebasi akawafahamisha wale wa wasichana. Nitakuwa natumiwa moja kila usiku. Leo mnatuma Mokami, kesho mnatuma Waashuka, hivyo. Naona? Hivyo ndivyo na ambavyo tutakaanisha. Na mtu yote akijaribu kukataa nitawaua. Wakaabua, aidha mnipatie hawa wasichana ama muache niende na chakula chenu. Lakini wazee walisema namna gani? Tunakuraga chakula ili tuweze kuishi, lakini hatutakubali kupatiana watoto wetu juu ya kitu na ambacho basi kinaitwa chakula. Kwa hivyo, chukueni chakula chetu mchomoke, muachane na wasichana wetu. Akaabua sasa mnapatiana chakula yenu mkuve juu ya wasichana. Kaimori yake igua tia dwaya. Kwani nyinyi ni wajinga namna gani? Bloody barbarians. Bloody barbarians, akawatusi. Lakini mtazamaji kumbuka huyu kijana, gefenia ya biagwa na jamaa wetu. Mtu akawai jaribu kuiba kitu chako, unafaa kupigana na yeye. Na ufai kukubali mtu aibe chakula yako aende nayo. Sasa wakati kijana aliona chakula yao ni kwenda inaendwa nayo, akaamua kuchukua kidogo ajiwekee. Aike mugegedia na iliyoshitwa pia. Kijana alikuja na kisha timbamasi akachukua kidogo. Ai nini mnaenda na chakula yetu wapi manziju? Niliambiwa mtu akijaribu kuninyang'anya chakula mazee na mumada juu. Na mumada vibaya. Akabua tafadhali msamehe huyu ni kijana. Ama mama kaulizo bwana unaomba msamaha? Hawa watu wanaiba chakula yetu. Mimi ni mwanaume nafaa kuwa mada. Akaabua wewe ni kipii, wewe bado hujafika kuitwa mwanaume. Ni naboka manie. Mtoto mmoja. Na ni mtoto manzi. Ai. Mtu mzima unagonga mtoto teke ya kifua namna gani? Lakini hawa ni Waingereza. Hawa mtazamaji ni Waingereza. Wamekuja kukolonize na wao matanga manya. Wamekuja kukolonize manze na wao matanga manya. Kipii kiligongwa lakini kikasimama tena. Na kikasema sitakubali chakula yetu iendwe nayo. Mimi ni mwanaume, nilizaliwa nikiwa mwanaume na nitapigania chakula yetu. Wazee wengine wakachomoka wakasema kama kipii kinasimama, sisi ni akina nani tukosa kusimama? Wazee wakachukua wakasema kama ni kukufa tukufe sisi wote. Kama mutatuua kwa kupigania haki yetu, then mutuue sisi wote. Tazamaji wa Ingereza ni wanyama. Mwanzo waliteketezwa wakiwa uhai.
Wakati kijana wetu hapa barashika basi ya narudi, wakati na ambapo jamaa wetu na Rasim Haredi ya narudi, akapata kijiji kizima. Kijiji kizima. Oyeyaye, kila mtu anaomboleza. Kila mtu ni kuomboleza na omboleza. Manake wale wazee walinyongwa, wengine wakakatakatwa, wengine wakateketezwa. Kutia msumari kwa kidonda, wakateketeza yule kijana akiwa uhai. Hivi ndivyo namba vya kijana alikamatwa, kisha tima hapa barashika basi akatupwa kwa moto. Oyeyaye, akatupwa kwa moto juu tu ya kupigania haki yake. Akateketezwa akiwa uhai. Kuteketezwa ukiwa uhai, hakuna uchungu mtazamaji kama wa kuteketea ukiwa uhai. Lakini hivyo ndivyo namba vya basi kijana alifahamishwa. Na akaapa kama na Rasim Haredi hata kuja kumuomba msamaha kesho masaa fulani wa fulani, akuje arambe viatu zake kuonyeshana ati jamaa wetu ameweza kuomba msamaha. Watu wengi watateketezwa vivyo hivyo. Na jamaa wetu alikuja akaambia watu namna gani, nataka uende kwa zile vijiji zingine zote muambie tupatane kwake huyo Jameson. Hayo masana ambao amesema niende nikamuombe msamaha, nitaenda kumkata kichwa. Abia watu wote wana vijiji wote wa upande wa Renadu kwamba na kweti naenda kukata huyo jagiri kichwa. Lazima nikate kichwa chake. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kujionea nikikata kichwa chake huyo gaidi, basi tupatane kwa territory zake Jameson. Lazima pia wajue kuheshimu watu wetu. Unawezaje mkanyonga wana kijiji juu tu ya kupigania haki yao? Utawezaje abia mtu awache ati urare na msichana na ambaye anataka kuoa ili ukubali akuwe bibi yake? Leo mtazamaji, hata kama ni bangi mtu amevuta, anafaa kukunywa maziwa ipunguze kidogo. Hebu imagine uko na msichana unataka kuoa. Mtu akwambia ati lazima ulete huyo msichana kwanza, nilale na yeye ati ndiye akuwe bibi yako. Bangi mtu hukunywa maziwa inapungua. Sasa nami nakwambia wana kijiji wote, watu kujomoka sehemu tofauti tofauti walikuingilia mpaka kwa kamp yake huyo Jameson. Sasa Jameson akauliza, unataka kusema mimi nitauawa? Mnafahamu jue mimi ni imoto. Lakini punde si punde, mwewe zikaanza kuandamana. Mwazo zinajua kuna pahali kuna nyama. Zinajua kuna pahali na ambapo kutakuwa na nyama. Zinajua kuna pahali na ambapo kutakuwa na nyama. Wanasikia kukuru kakara, kukuru kakara. Wanasikia kukuru kakara, lakini hawajui kwenye namba kwa farasi inachomoka. Lakini punde si punde, kufumba na kufumbua macho, right on time, na Rasim Haredi aka kuingoria shisha. Na Rasim Haredi alikuingoria. Cheki, wanakijiji walikuwaga wanaona kama jamaa wetu ni kujisemesha tu anajisemesha. Lakini alikuingilia Raven Kashkash. Amekujia kichwa chake Jameson. Amekujia kichwa chake Jameson. Richa nakuwa Jameson amewekewa hapa barashika basi ulinzi, na hawa wanajeshi wote. Kwanza soja moja alishikanishwa na kitingi. Kisha huyu na katwa kumalizwa. Mutajua kumekujua. Mutajua kumekujua wadhi. Vavarai mutajua kumekujua. Na this time round, manze sija kuja kuchoka na nyinyi. Kumekujua. Na mutajua kwamba na kweti hakuja kujua mkutano ya monada. Mutajua hakuja kujua mkutano ya mainivesta. Kumekujua kumwago damu. Washalala. Nataka kichwa. Nataka kichwa cha mdozi wenu. Kichwa cha mdozi wenu ndicho na ambacho nataka. Nataka kichwa cha mdozi wenu. Nataka kichwa cha mdozi wenu. Kichwa cha mdozi wenu. Mtawachana. Niende nacho. Kisha wakapigwa vita. Cheki mtazamaji, vita. Vita. Kugongeshwa juu. Mashallah. Kisha wai. Unasamaga unakosia mwingine. Paka. Cheki.
kiwa na machungu sasa jamaa wetu na rasimu haredi. Kicho cha mdozi wenu ndicho nataka. Pito na yeye. Yeye prasukuta. Wanapitwa hapa baada shikabasi na wao design kama hiyo. Nataka kicho chake Jamesona. Nataka kicho chake Jamesona. Kuwa mtoto. Na kuangamiza wana kijiji. That was one very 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 big big mistake. That was one very big mistake. Raguba buhuyo akaamua kuhepa. Nataka kichwa chako wewe Jameson. Wewe Jameson kichwa chako ndicho nataka. Jameson anamwambia kujia kichwa kama ndicho unataka. Kama ni kichwa unataka kujia. Jamaa wetu anamwambia wewe bonga kama ni mzaha. Lakini lazima nitoke hapa na kichwa chako. Wa! Lazima nitoke hapa na kichwa chako. Nyinyi mnanifuata mimi ni mtu wa lika yenu. Eh? Mnanifuata. Dewa lika ya nyuni. Sio kunifuata mnanifuata. Mnanifuata tuambiane nini na nyinyi. Jamaa fulani alikuwa amekamatwa, akawachiliwa, akawekwa huru kibisha. Kisha jamaa wetu dunga huyo na kisu na kisha. Asanta. Nataka kichwa. Nataka kichwa. Alafu sasa cheki mtazamaji Jameson. Ameona venye jamaa wetu ni mubaya na anatoa paga na anataka atuapigane na mkono moja. Unaona mtazamaji utumizi wa bangi venye unazubuaga wanaume. Unaona venye mtu ni mubaya na unashika paga na mkono moja atumpigane na kai koko duta mokonyo. Hapana. Sina haja na mokonyo onyo yako. Hapana. Mimi nataka kichwa. Mimi nataka kichwa. Kichwa chako ndicho na ambacho nataka. Ili ikue onyo kwako na kwa watu wengine wenye tabia kama zako. Okaishi jamaa watu wakamwambia kama ni madondi. Hizo ndizo na ambazo naelewa. Aliwekelewa moja ya mgongo. Cheke. Wasalala. Kare chuma. Kwani ni chuma? Sio chuma. Si unataka tupigane mkono. Aya wanajeshi wakaona kumeharibika wakaamua kuendea na mabuduki. Wakaamua kuendea mabuduki. Wameona kumeharibika sasa hapa barish kabasi wakaamua kuendea mabuduki. Kuja kumsaidia hapa barish kabasi mdozi wao. Wameona sasa mdozi wao atamalizwa. Ayo shio nawe. Ona ameo shio. Wakakuja. Kisha hatimaye wakaamua kumpiga jamaa wetu marisasi. Sasa wanakijiji na wao wakakasirika. Kukasirika wakachomoa mishale. Wanajeshi cheki venye ambavyo walifanyiwa. Wanajeshi kutoa mabuduki. Sisi hatuna mabuduki lakini mishale zetu. Ni moto. Saidi. Ai asiona gane horu makiria. Hao ndio wabaya zaidi. Jameson aliamua kutoroka. Haya mdosho masiria. Sasaenda moto wako. Wewe simama na mimi tunataka kichwa bwana. Tumeahidiwa kichwa chako vavani wacha kuepa. Akaamua kuepea kwa mto. Hana habari jamaa wetu huko ndiko namba kwa Napoleaga. Hana habari jamaa wetu anakaaga ndani ya mto zaidi ya siku 7 bila kutoka. Alikuja na kisha tume sasa akamkamata akamwambia Jameson, mimi chenye namba tunataka ni kichwa chako. Sina ubaya na wewe, hata sina chuki na wewe, lakini kichwa utanipatia vavarai. Kichwa utanipatia. Kichwa chako utanipa vavarai. Hey, sasa unawazaje ukaniitisha kichwa? Sieli ukaniitisha kitu kama kucha ama nywele nikunyolee nikupatie. Hapana, mimi nataka kichwa. Mimi nataka kichwa na nini? Kichwa utanipa. Ndio ikue onyo kwako na kwa watu wengine na mababa wako na mazoea ya kuua watoto na wazee. Nataka kichwa. Kichwa chako ndicho na ambacho nataka vavarai. Kamkamata vizuri kisha tumebasi akachoma uswadi. Akakata kichwa. Kichwa kikaruka upande wa juu. Cheki. Kichwa kilikatwa kikarushwa upande wa juu. Stare gani? Kichwa hicho. Kichwa chenyewe ndicho hicho. Kichwa kikakatwa mtazamaji. Kichwa cha mtu. Otashane maalu wa waiga. Olele ya ye. Kichwa kikakatwa. Kichwa cha mtu kikakatwa kikarushwa juu. Anaitwa Narasimha Reddy. Narasimha Reddy. Jina lake kamili ni Chiranjivi. Dilo jina lake kamili. Chiranjivi. Dilo jina lake kamili. Jina la sinema hapa barish kabasi ni Narasimha Reddy. Kisha Raguba akaulizwa, ziko wapi zile chakula na ambazo ziliweza kuibiwa? Mali yetu na ambayo iliweza kuibiwa iko wapi? Hadi kodo.
போதாது Akadai inapelekwa kwake hapa barishika basi madras. Jamaa watu akadai hakuna kitu kitafikishwa kwake madras. Miri za wanajeshi wake ndizo na ambazo zitafika kwake madras. Kwa hivyo kama chakula chetu hapa barishika basi kinapelekwa kwa tani zake, lazima tuweza kuweza kuvamia kisha timaye tuweza kuwekwa hapa barishika basi chakula chetu hakitapelekwa kwa tani zake madras. Hicho ni kitu na ambacho tumekataa abaden kataa. Chakula ni chetu. Tunafaa kumtumia kichwa cha mdozi, yani cha soja wake. Tunafaa kumtumia kichwa cha mbao mwana jeshi wake, ili wakati mwingine asiwai jaribu tena. Raguba mbo lipatua kile kichwa. Raguba mbo liratawa kile kichwa, mtazamaji. Na huyu Madras the presidency anakuwaga na jagua. Unaona anakuwaga na jagwa. Sasa wacha achomboe aone ni kichwa. Gai kichwa cha mturu kurusha juu jagwa nayo. Kapita na kile kichwa ikaenda kwa kisosi. Kichwa chake Jameson kikaenda kisosi kwa zitara kama hiyo basi na jagwa. Wow. Wewe bwana unaniletea kichwa. Wewe sema kuletewa kichwa. Ukeniuliza venye kulienda. Sasa akaanza kuelezea Raguba pia akaanza kuelezea. Adomari kwa kuli iguo. Kisha takura na ambazo zilifaa kuleto hapa Narasimu swami marubuli umpo. Zikaweza hapa barishu kabasi kuwa korewa. Madhavaya akamwambia Madras, vita imetangazwa, hali ya taharuki imetangazwa, na sasa itabidi uweze kujitayarisha. Mwanzo kuna kujua amedeclare vita. Jameson alikuwa anadai kwamba na kwati yeye ni imoto. Wakati moja kuruweza hapa baada ya basi kuwaga na kiongozi mmoja anababasi alikuwa anadai kwamba na kwati yeye hawezi akakufa, lakini Mungu akatuma malaika wake akakuja akakata huyo kiongozi kichwa venye tuna ambavyo Jameson amefanyiwa. Kwa hivyo ujue sasa wakati wako pia umekaribia wa kukufa. Mwacha kuniuzia uoga mimi, sitanunua. Hata mkiniuzia uoga sitanunua. Ala, mnauzia nani uoga? Wanajeshi. Lazima tuwe watu. Ndio ndio. Wanajeshi wakakulishwa morishosha. Ikasemekana sasa, mtazamaji, wanajeshi hapa barishi kabisa waweze kuandaliwa, waende wakamwinde jamaa wetu. Ala, ikasemekana jamaa wetu wawindwe. அவன் நரசிம்மாவதாரமா? நோ! ஏன் கோய்து கிரியேட் பண்ணுங்கள். அவன் நம்ம பிரிட்டிஷ் சாம்ராஜ்யத்துக்கு வருவேண்டிய செல்வத்தை எல்லாம் கொள்ளையடிச்சிட்டு போயிடுது. ikasemekana sasa hapa barishika basi mtazamaji kijana wetu aweze kuwindwa. Na ripoti ikasemekana iweze kupelekwa hapa barishika basi moja kwa moja hadi kule upande wa Uingereza. Ripoti ziweze kutumwa kule upande wa Uingereza na wafahamishwe kwamba na kweti kuna rebellion. Kuna kikosi cha magorillas na ambacho kinataka kutoa Muingereza mamlakani. Barua ikatumwa, lakini wakadai kabla hiyo barua ifike upande wa Uingereza tutakuwa tumemwangamiza huyo na Rasim Haredi. Kwa hivyo kukatumwa batalion mzima ya wanajeshi. Napakana wanajeshi wakatumwa shasha. Wanajeshi mtazamaji batalion mzima wakatumwa kwenda kumuinda kijana wetu. Unaona? Wanajeshi batalion mzima wakaweza kutumwa basi kwenda kumuinda jamaa wetu. Ah, naye kijana wetu alikuja kubonga basi na guruji. Guruji akamwambia sasa kumuua Jameson haukuwa mwisho wa vita. Ulikuwa mwanzo wa vita. Lakini hii vita itabidi tuweze kupigana na tuhakikishe kwamba na kwetu tumewina. Mwanzo hii ni vita na ambapo basi ni vita ya freedom. Watu wameishi kupigania vyeo, watu wameishi kupigania mamlaka, lakini sasa sisi tunataka freedom. We want freedom. Na kwa hivyo lazima
tushindane kwa hii vita. Lazima tuweze kupiga maadui zetu hadi tuweze kuwaweza. Mwanzo hii vita, hii vita, vita ni yetu. Na lazima hapa barishika basi tutaweza kupigana. Kufitima wote likute kwa wale machifu wengine, akawafahamisha tafadhalini tuunganeni. Tuunganeni basi tupigane hapa barishika basi na huu Mwingereza. Lakini machifu wengine walikataa na wakamwambia wewe ndiye ambaye ulianza vita. Kwa hivyo vita ni yako ukiwa peke yako. Wewe ndiye ulianza vita. Kwa hivyo sisi machifu wengine wote tume make a decision. Mwanzo jamaa wetu anaulizwa, hawa watu wako na zaidi ya wanajeshi 10,000. Wewe uko na watu wangapi? Lakini jamaa wetu akadai mimi niko na raia. Akaambiwa hakujawahi sikika ati raia anapigana na mfalme. Viongozi ndio huwa wanapigana na viongozi. Kwa hivyo huwezi ukakuja utuambie ati uko na raia. Lakini jamaa wetu aliwafahamisha, sikizeni, nataka tuungane, tupiganie nchi yetu. Lazima tuweze kupigania nchi yetu, tafadhali tuunganeni. Nyinyi ni paragayas kama mimi. Sisi ni viongozi. Lakini mtazamaji wengine walimcheka, kama huyu hapa barishika basi Basiredi. Basiredi alimcheka jamaa wetu na akamwambia, hakuna kitu kama hicho na ambacho tunaweza tukafanya. Naomba yalla tume make a decision. Manake wewe ndio ulianza vita, sisi tume make a decision, tutaenda kwa hawa Waingereza. Nala tuongee na wao, tuambie waachane na watu wetu. Juu ya hivyo tuwaombe msamaha. Sasa wote jamaa wetu wasikie ati mnaenda kuomba msamaha na hakuna kitu mmefanyia mtu. Yaani mtu akuja kwa nchi yako, akunyaganya chakula chako, akunyaganya mwanamke wako, kisha timatitaza unataka kwenda kuomba msamaha. Ah, jamaa wote wasikie kama atatoka na wazimu. Unaomba msamaha kwani umemfanyia nini? Ni nini umemfanyia ndio umuombe msamaha nani? Ni nini umemfanyia ndio ende kwa muombe msamaha? Wamekuja kwa nchi yetu. Ndio. Wakaanza kututawara. Wao ndio naomba wanafaa kutuomba msamaha. Lakini mtazamaji aliweza kuchomoka hapa barishi kama si huyu Avukuraju. Avukuraju alichomoka akamwambia Vavarai, for the first time umeongea kitu cha maana. For the first time nimesikia ukibonga kitu cha maana. Mwanaume hafai kuomba msamaha. Lakini akabua hii vita, hii vita ni yako kuwa peke yako. So juwe ndio ulianza vita, tunataka tuone venye na ambavyo unaweza ukapigana. Juu hapa hakuna mtu na ambaye atakubali kujiunga na wewe. Kwa hivyo chukua swadi upigane, vita ni yako. Jamaa wetu akamwambia sawa sawa, kama hamuta nisaidia, well and good, I will fight on my own. Nitapigana kivyangu. Kama hamuta kubali kunisaidia, mimi nitapigana kivyangu. Wakamcheka jamaa wetu. Walimcheka kijana wetu, na kijana wetu hapa barishika basi mabasi akaamua kutambaruka. Lakini punde si punde shasha, wake mushu akakuingiria. Jatakuwa wake mushu. Mimi naitwa wake mushu. Na nimesikia kuna pahali kuna vita. Kwa hivyo nimekuja kupigana. Hawa walimcheka. Wakamwambia wewe ni mkulima, utajuaje kupigana? He? Utajuaje kupigana hata mkuki hujui kushika? Ati sijui kushika. Akawafahamisha nilikuwa najua kuna vita. Kwa hivyo sisi na association ya wakulima wote tumeugana na tukatrain. Badala ya kutumia kitu kama vile trakta kulima mashamba zetu, tulikuwa tunalima na makucha zetu. Hizi mikono zetu tumezifanyisha kazi. Tumekauka kukauka. Kwa hivyo kama kuna vita, lazima tupigane. Kabla nikufe, naweza nikaua watu 10. Basa. Kwa hivyo hata mkikataa kumsaidia na Rasim Haredi, sisi tuko na yeye na Rasim Haredi bumper to bumper, na tutamsaidia kwa hali na mali. Sisi tutamsaidia kwa hali na mali. Wacheni kumsaidia, hata msimsaidie abana, sisi tutamsaidia. Wa ana jamaa wetu akawatazama akawafahamisha, mmekataa kunisaidia, sasa ebu oneni watu nambo hata hawajawahi pigana tena, sasa wamejitokeza Raven Cash na wanataka kunisaidia. Basa
Kwa hivyo sasa jamaa wetu manake najua sasa lazima Waingereza watajaribu kuja kufanya revenge ya venye na ambavyo aliweza kumwangamiza Jameson, akaweza kuita sasa wale kamjisha, akaweza kutengeneza masilaha za za kienyeji. Ana kama ni mikuki wanatengeneza hapa bila kabisa na miti ya metamayo. Kisha akakuja Katarina hapa bila kabisa wale wasee wote, akawatrain kutumia vitu kama vile mikuki, akawatrain kutumia vitu kama vile hapa bila kabisa mishale, akawafahamisha mishale huwaga haishiki kienyeji. Hapana, unashika mshale kama mwanamke, mshale ni wa kubebelezwa. Asante sana. Na kisha tumebasi una target, na kisha tumebasi unawaachilia. Ukiwaachilia bishi unagonga dipo wa ala. Kisha wakatengeneza ma barbecue, wakaweza kutengeneza ma barbecue na wakadai kama ni vita bishi na hiyo vita ikuje. Ajabu ni kwa mtazamaji wa Uingereza walikuja na wakaomba usaidizi kutoka kwake avuku redi, yani avuku raju. Walikuja kwake avuku raju na wakaomba usaidizi kutoka kwake, wakamwambia avuku raju fanya hivi, kuja ujiunge na sisi tupigane na huyu mtu. Wakati moja zikiwa ni nyakati za usiku usiku, Waingereza wakakuingilia shasha na wamekuja na masilaha za kila aina. Cheki, wamekuja wanajeshi 300 na wanajeshi 300 na ndio na ambao wamefika Arras nyo hizi. Orders kutoka kwake Madrasa the presidency, tumetumwa hapa tukukamata ukiwa uhai kama itawezekana, lakini usipotokea ukiwa uhai, usipokubali kukamata ukiwa uhai, bishi itabidi tukuangamize, itabidi tukutambalize. Fire! Ah, wakaanza kuvamia. Makosa, wako na masilaha deadly, wako na masilaha deadly. Cheki hapa brush kabisa wale wazee. Mimi sikuwa nafikiria vita inakuaga hivi. Elewa wengi wao ni wakulima akina wake moshu. Hawakuwa wanafikiria ati vita kunakuaga hivi. Wewe, walikuwa wanafikiria ati ni kubebelezwa. Lakini hapa ni kwa vita nani? Hakuna kubebelezwa. Jamaa wetu akafahamishwa, chomoka. Usipochomoka, tunaua watu wako. Aya, wakuona hivyo wakaamua kuepa. Hey we, sasa kwanza wacha wakuja wana moja wao venye na ambavyo amelipuliwa mguu. Wacha waone venye na ambavyo amelipuliwa mguu. Jamaa wetu wakaona hawa watu wanaweza wakapigana ni venye tu hawana mtu na ambaye anawapatia morale. Kwa hivyo jamaa wetu akajichomoza mzima mzima, akachomoka mzima mzima shasha. Kijana wetu na Rasim Haredi wakadai ati he's here to lick our shoes, yani to lick our boots, yani amekuja tu kutoa ulimi wetu. Akauawa. Kisha wakaanzwa ala atrele kariki moda. Mimi nafikiria ati amekuja hapa kuomba msamaha, kumbe anakuja kutua. We, wani huyo mtu bwana? Auawe. Lakini jamaa wetu aliamua kubonga hapa barasa kabisa na watu wake akawafahamisha, sikizeni. Musiogope atikisa na maana ni wengi kutuliko. Musiogope atikisa na maana wako na masilaha deadly kutuliko. Musiogope atikisa na maana wamevalia sare ya jeshi. Munafaa kujua mko kwa nchi yenu. Munafaa kujua hapa barashika basi dipo na ambapo mulizaliwa. Na wakati mutakufa mutazikwa papa hapa. Kwa hivyo munafaa kupigania, munafaa kupigania nchi yenu, munafaa kupigania mchanga wenu. Mababu zenu walimwaga damu ili kuweza kupigania hapa bila shaka basi hii nchi yetu. Kwa hivyo lazima pia sisi tuweze kulipa. Ah, kusikia hivyo makakura mori shusha. Bas, nchi ni yetu, mutatupatia amani. Mitego walikuwa wametengeneza mingi. Mitego walikuwa hapa barashika basi nazo moba. Hapa kuna mabobe kills, cheki. Munaanguka, munadungwa na mamikuki. Kucha makopanda wajuu, mishale zinakuja kukuja. Mishale zinakuja kukuja. Mishale zinakamu kukamu.
Lakini mtazamaji, hawa ni wanajeshi wachache tu na ambao walikuwa wametumwa. Hawa ni wachache tu na ambao basi waliweza kutumwa. Kwa hivyo fasta wote wakapelekewa, wote wakamalizwa. Kumalizwa ikasemekana wengine watumwe. Wala la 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 la. Kwanza hawa wako na mabuduki. Wako na mabuduki cheki manino. Chukua kavara kisha endelea kuvamia. Wako mpaka sasa mpaka na zile makana wale. Na jamaa wetu, yani na bibi yake jamaa wetu mtazamaji, tuliona ni mjamzito. Sasa kumbe kijana, yani mtoto mwenye kwa kutubu, wakati alisikia vita akaamua kutoroka. Mtoto mwenye kwa kutubu mtazamaji alisikia vita akaamua kutoroka. Hawa na wao wajiga wakakuja na wanashindwa, hii mtaro ni ya kazi gani? Bona hapa kume ai, bona hapa kuna mtaro. Wanajeshi wanashindwa, bona hapa kwa huu ukuta kuna mtaro. Bona kuna mtaro kwa ukuta. Ai, kidogo hivi wakaanza kunyeshwa mishale. Wakaanza kunyeshwa mishale. Lakini sio jamaa mtazamaji kuaguka. Kwa ule mtaro na ambapo basi kwa pale kwa ukuta, akaona kuna oil. Unaona? Akaona hapa kwa huu mtaro kuna oil. Cheki. Ai, ni nini hiyo? Oil. Oil na kuna nyasi. Kisha right on time. Jamaa watu wakatupa hapa basi mshale wa moto. Mshale wa moto. Wacha sasa wanajeshi wafanye nyamchom. Wacha wanajeshi wafanye nyamchom. Walelo ya ye. Hapa chenye tuna ambacho ulikuwa unahitaji kukuja nacho ni kachumbari na ugali. Unaona? Nyamchom iko kwa wingi. Unakuja kaiye, wanajeshi watu wanafanya nyamchom. Walelo ya ye. Ai, kama kuna mtu nambe hapa barashika basi haamini, ni yule kiongozi wa kile kikosi wa ile battalion kuona wanajeshi wake wanafanywa nyamchom. Fire attack. Ikasemekana sasa wavamiwe. Lakini jamaa wetu walikuwa wamejipanga. Cheki. Hizo farasi mnakuja nazo, tunajua farasi zinaogopa moto. Tunajua farasi zinaogopa moto. Kwa hivyo wacha tutege farasi zenu. Wacha tutege farasi zenu. Walele ya ye. Wakaamua kutega hapa barashika basi zile farasi na moto. Unaona? Farasi zinategwa starakami yu na moto. Na mtazamaji, farasi zinaogopa moto. Unaona? Farasi zinaogopa moto. Sasa kuona moto, zikaanza kujifanya ati zinaaguka. Unaona? Farasi zikaanza, ah, nioli moho udigi kiranie. Mimi hapa, ah, suwezi nikapita. Farasi zikaanza kurudi. Mwanzo zinaona moto. Farasi na moto siyo mabishti. Zubaisha. Hawataki farasi zingi upande wa dani. Hicho ndicho kitu na ambacho hawataki. Mama naye anataka kuzaa. Walele ya ye. Mama anasema ati mtoto mwenye kokotubu ameamua kutoroka. Wanajeshi kuingia upande wa dani, wakajipata wamefugiwa dani ya sel. Kaye. Kwani tunachokozana na watu wenye ni akili tupu? Kwa nini? Si tunafikiria tumeingia dani, kumbe tumeingia dani ya sel. Sisi tunafikiria tumeingia ndani ya maskan, kumbe tunaingia ndani ya cell. Ndio hiyo. Wameingia wakadhania kwamba ni kwetu wameingia ndani ya maskan, kumbe wameingia ndani ya cell. Cheki maneno kisha wakaanzwa. Mishale. Mishale shasha. Mishale inakuja kukuja. Mishale yenye sumu, lakini hao na wao wakaamua kulipua. Masoja wakaamua kulipua. Cheki. Wakalipua kusaidia hapa barashika basi wenzao na ambao wakupandwa dani. Mama na yeye anataka kuzaa uye yae. Mama anasema mtoto anataka kutoka haikai. Anaambiwa mwambie angoje, anatoka anaenda wapi saa hizi na mwenye kuna vita? Mwenye kumeharibika hivi anatoka aende wapi? Kitanzishisha. Moto na yeye mwa kutaremuka na wanajeshi 20. Wake moto aliteremuka na wanajeshi 20. Hala. Mashalala. Wake moto namna gani? Akadai hichi ndicho kifo na ambacho nilikuwa natamani kukufa. Badala nikufe nikiwa hapa barashika basi mnyonge.
badala nikae ninyanyaswe, I better die fighting. Kumbe mama na yeye akajifungua kipii. Asante sana mama mtazamaji, aliweza kujifungua hapa barishika basi kipii. Wanajeshi na wao wakadhania wamemkuta jamaa wetu, lakini walipata. Kumbe sasa hapa ipo kubaya zaidi. Rrra. Jamaa wetu akiwa peke yake ndiye mubaya zaidi. We modora gana muruma keria we. Huyu mtu ni hatari zaidi kuliko hapa barishi kufanya na ambavyo tulikuwa tunadhania. Wa dunga. Kata. Nani mwingine? Wa. We kiongozi utapigana? Kau ni kata nuai. Ah, dia dah jangan mana mimin aku kena biasa nama sakit berah. Walihapa, mtazamaji wanajeshi walihapa, wanajeshi walihapa. Wah, lakini kuanda kuhapa, bere yao wakapatana na avuku raju. Walipatana na avuku raju. Kuona huyu ni avuku raju, wakafurahia. Mwanzo wanakumbuka avuku raju alimuingizaga box. Jamaa wote wakaabua. Sasa wacha uone venye tunakufanyia. Huyu mtu wako upande wetu, wacha uone venye tutakufanyia. Lakini mtazamaji, kubwa avuku la juu, avuku la juu aliwageuka na kisha tume hapa barishika basi akawaza. Jamaa wote walikuwa wamejitayarisha kadai kama ni vita, wacha na ikuwe. Lakini avuku la juu, avuku la juu na watu wake aligeuka hapa barishika basi wale Waingereza, na kisha tume hapa barishika basi akawapepeta mashoka na kuwamaliza. Avuku la juu alichomoka akamwambia jamaa wetu, nishawaisikia story za shetani, nikasikia ati yo shetani anakuaga mara o ati anakuaga na moto mara anakuaga mtu mbaya, lakini mimi nikiulizwa shetani ni nani, nitasema wewe ndiye shetani. Yani wanajeshi 300 na ambao wako na mabuduki, umepigana na wao ukiwa peke yako, wewe na wakulima kadha wakadha. Mimi nikaambiwa niandike kitabu niulizwe shetani ni nani, nitasema wewe ndiye shetani. Wewe iko pawe. Wakati na ambapo hama soja walikuja kwa basement zangu atakuja kuniomba niwasaidie kupigana na wewe, hapo ndipo nilijua wewe ni Kemoda. Igawaje nilikuwa nimekataa kusaidiana na wewe, igawaje nilikuwa nimekataa kusaidiana na wewe, nimekaa nikafikiria nikaona kweli wewe ni wazimu. Wewe ni wazimu. Na wewe ni mtu nambaye hapa barishi kabisa ni hatara kubwa. Ndio kisa na maana nikakuja kukusaidia. Lakini ukaga ukijuaga kitu moja, wewe ikoma. Mtu akamwambia kama mimi ni shetani, wewe na wewe ni malaika. Akamwambia ndio hiyo. Asante sana. Kisha jamaa wetu akaletewa kipi. Akaambia unajua ni aje? Umewin vita juu ya hivyo kukazaliwa kipi. Asante sana. Bibi yako amejifungua kipii. Tupo jamaa wetu aliweza kutazama hapa barishika basi yule mother. Aliweza kumtazama hapa barishika basi yule wake mushu. Jamaa wetu akadai, mtoto wangu kutoka leo hii atakuwa anaitwa Subaya. Subaya. Jina la mtoto wangu ni Subaya. Nipaye bila Subaya. Nani? Huyu ndiye kiongozi wa kesho. Huyu ndiye atakuwa kiongozi wa kesho. Juu ya hivyo, miili za wale wanajeshi wote mtazamaji zikawekwa kwa Riksu. Sasa huyu anashindwa, bona leo kuna bona kuna mavocha zimigi design kama hiyo. Mkubwa pengine kuna pahali kumechijwa. Pengine kuna mahali kumechijwa. Punde si punde ni wakati miili za wale wanajeshi mtazamaji zinafikishwa. Hai, hawa kashidwa, bwana leo vitabaa zimekuwa nyekundu. Si ati ni vitabaa nyekundu, ni damu. Damu ndio imefanya vitabaa zikuwe nyekundu. Damu ndio imefanya vitabaa zikuwe nyekundu. Wenye walifikisha wakatoroka. Wewe. Hebu ndio ufugue tuone ni hizo zawadi gani tumeletewa. Sio zawadi. Ni ya wanajeshi wako. Gai. Kaya dumora gani liapia?
Yeye alikuwa ametumwa na watu waende wakauawe. Lakini akiona miili ya wanajeshi wake anauliza Kai, kwani watu wameuana wakauana na unagani? Kisha juu ya hivi akafahamishwa wenye wametuma hizi miili wako na message na ambao wanakuletea. Naelewa hawajui jamaa wetu na Rasim Haredi. Sasa amini usiamini, na Rasim Haredi alileta ile barua. Alikuja na akadai kwamba na koti ametumwa na barua. Barua inasema namna gani? Ukiwahi jaribu tena kutuma wanajeshi wako waende wakachukue mali ya wakulima, wanajeshi wako watakatakatwa into pieces. Ukiwahi tena jaribu kuchukua mashamba za watu, wanajeshi wako watachemshwa, wakuliwe nyama chemsha. Ukiwahi jaribu kudhuru mtu yoyote, wanajeshi wako watachomwa, watu waungane na kachumbari wakule nyamchom. Na ukiwahi jaribu dhubutu tena kuua watoto na akina mama, utakaangwa, utakaangwa vizuri ka dry fry, watu wakule na wata kusoma hiyo kitu tena. Kidogo hivi kumbe kulikuwa kuna choro wa sketch yake na Rasim Haredi. Mkubwa, sketch yake na Rasim Haredi imekamilika. Wacha sasa mtazamaji huyu jamaa kuja aone, madra za kuja aone sura yake na Rasim Haredi. Kai, huyu mtu si ni mmoja tumeongea na yeye hapo nje. Huyu ni mmoja tumebonga na yeye hapo nje, yako wapi? Jamaa wetu wameshajipatia shughuli kitambo. Madhavaya akamwambia wacha hivyo. Hakuna kitu huyo mtu alikuwa anabonga. Hakuna kitu alikuwa anasoma. Amecommunicate message yake one on one. Mudoshio ni muru. Huyo mtu ni hatari. Na sasa amedeclare vita. Sasa hivi ujue kama ni kuhama utahama, ama ni shimo utachibua ujifiche, wewe ndiye mjanja. Wow. Yani mtazamaji jamaa watu Amerika kwa territory zake hapa basi basi madras of the presidency, na aka communicate message yake na akamuonya one on one, si ati yeye kutumana yeye mwenyewe. Sasa kuliandaliwa sherehe. Yani unaua wanajeshi na unaenda kwa mdozi wao na unamuonya, ai wewe ni kimoda. Vijiji zingine zote mtazamaji zikakubali kuungana na jamaa wetu. Vijiji zingine zikakubali kuungana na jamaa wetu baada ya kusikia kitendo na ambacho jamaa wetu wameweza kufanya. Inimee ndo porochi makkal yekama maarapogudu nammaloda adutha thittamana nama kotel irundu poraadina adu paalayakaranga yuddhamagum makkaloda sendu poraadina adu makkal yuddhamagum inimee nama kotaya vittittu makkal madhila daaragalum. Waliweza hapa barishika basi kujiunga na jamaa wetu. Nakisha time hapa sasa this time round wakadai hawatakuwa wanakaa ati kwa msitu wanaenda kupigania huko, hapana, watakaa na raia wake. Unaona? Kama ni kuhama wanahama pamoja hapa barishika basi na watu wao, kisha timae wanapigana vita ikikuja, wanapigana kama mbaya mbaya. Unaona? Kama ni mbaya wacha bishu na ikue mbaya. Na wakati mmoja mtazamaji zikiwa hapa barishika basi ni nyakati za siku siku, jamaa wetu wenyewe alikuja akamuita bibi yake. Alikuja akamuita Sidama. Elewa sasa this time around Sidama ameweza kuzaa kwa na kipii basi kwa jina Subaya. Unaona? Akaona kipi kwa jina Subaya. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja akamuuliza Sidama, najua hakuna kitu yote na ambao basi nimeshawahi kuambia ufanye, lakini nataka kukuuliza kitu moja Sidaya. Nikikwambia upigane utapigana? Nikikwambia upigane, je, utapigana? Ha? Nikikwambia upigane utapigana? Hilo ni swali na ambalo basi mimi nakuuliza. Mwanzo kamauliza unataka kumaanisha nini? Kwani unataka kutuacha? Unajua mimi nakupenda, siwezi nikakaa bila wewe sweetheart. Wewe ndiye hewa yangu. Wewe ndiye unyabo wangu. Okay, hawa wavuli nema. Hiyo ya unyabo ni ukweli, lakini hewa wacha uacha kudanganya watazamaji. Hapana. Wewe hata wewe ndiye mate yangu. Ai wewe wacha kudanganya watu. Okay sweetheart. Wewe ndiye kila kitu yangu. Okay, wewe sema venye tu utasema juu sasa unadanganya watu. Nyewe jamaa wote walikuja akamwambia mama sikiza, nataka upigane. Lazima tuweze kupigania haki yetu. Lazima tuweze kupigania nchi yetu.
Na kwa hivyo, since umekuwa part of my life, nataka pia upigane. Manake sitaki mwanamke muoga karibu na mimi. Sitaki mwanamke muoga karibu na mimi. Abana, nataka mtu na babasi anaweza akapigana. Nataka mtu na babasi anaweza akaongoza vita. Kai, ha, mimi ile vita najua kupigana. Ni ile yetu na wewe. Ile unagogaga mtu unasikia toa, alafu unamgoga tena unasikia toa, alafu kimgoga mingi unasikia tarata. Hapana, sio hiyo. Hiyo ni yangu mimi na wewe. Okay, mimi sijui kina. Najua tu ile tarata. Akaambiwa sasa nataka upigane vita, vita, vita ya mauano. Kwa nini jamaa wetu anamfahamisha hivyo? Mwanzo anaona enyewe kwa hii vita anaweza akaenda na asije akarudi. Kwa hivyo nimwambia ini tusije hapa barashika basi, ili mtoto wetu asije akaiaga dunia. Nataka uende, tusiwaionana tena mimi na wewe hadi wakati na ambapo hii vita itaweza kuisha. Hadi wakati na ambapo basi vita itaweza kuisha, nataka uchomoke, muende pahali na ambapo at least kuna amani kidogo. Mwanzo tunajua Madras na wanajeshi wake lazima watakuja. Na ni kweli mtazamaji, nyakati za usubuhi Madras alikuja na wanajeshi wake. Watu waliwaza kusalia hapa barashika basi kwa ile fota. Wakaulizwa, ako wapi huyo na Rasim Haredi? Yuko wapi na Rasim Haredi? Kwanza ile fota ikalipuliwa yote. Hawa kuulizwa pahali na ambapo na Rasim Haredi alipo, wakadai yako ndani yao. Maredi anger consolinga. Munataka kujua kwenye yako, ako ndani yetu. Gaidi akadai shoot them. Wamenizoea. Wamenizoea. Hunt him. Ikasemekana awindwe shisha. Kijana wetu ikasemekana awindwe. Sasa wenye nambao wanamuwinda, wakipita pabaya wanakipata cha mtemakuni. Wamekuja kuwindana lakini wanawindwa sasa. Wanajeshi wamekuja kuwindana. Kuna kwa loka watu nwabaya. Kama kutoroka. Gai mkubwa unatuma wanajeshi wanaenda wanawaha. Urama tuma magadhi magadhi juu. Unatuma wanajeshi wanaenda na kisha tume hapa barishiko basi wanamanizwa. Jamaa wetu akandarabasi kupata wafuasi. Mtu kama vile Basiredi. Basiredi lakini umtazama vizuri zaidi Basiredi. Wakakula kiapo kwamba na kweti mtu yote na babasi atakawai jaribu kuwasariti atakatwa kichwa na kisha tume basi yaweze kuuawa. Kwa hii rebellion hakuhitajikani basi wasariti. Mtu yote na babasi atawai kuwa msariti. Mtu yote na babasi atawai fanya kazi pamoja basi na hawa Waingereza. Atakatwa kichwa na kisha tume basi yaweze kumalizwa. Mwanzo wao wenyewe hawataki msariti. Lakini mtazamaji, dugu ya jamaa wetu, brother ke jamaa wetu aliuza bibi yake. Aliuza bibi yake jamaa wetu hapa barishika basi na Rasim Haredi. Sasa pahali bibi yake na Rasim Haredi alikuwa amejificha, bradhake akakuja akaelezea. Sasa bibi yake jamaa wetu kukamatwa, kijana wetu alitoka kwa mazimu shasha. Shaki. Bali kuingilia sasa hapa barishika basi kwa territory zake kwa pahali na ambapo bibi yake amewekwa. Kisha wakamaliza wanajeshi kama hapa barishika basi watoto shaki. Wanajeshi wako na mabuduki lakini wazee wetu wako na mishale. Akakuja na kisha kimabasi akamuokoa bibi yake. Lakini akajua mwenye na ambaye aliweza kuzaliti bibi yake ni bradhake watoka nitoke. Kwa hivyo sasa alikuingilia. Jamaa wote walikuingilia hivi ni cash cash. Akabua come on, ni brother yetu hata kama amefanya makosa. Wewe kaa kando. Yaani ndugu hii. Bibi yangu, wewe ni brother yangu watoka nitoke. Ni unasaliti bibi yangu. Unasaliti bibi yangu na patiana kwa magaidi. Akaambiwa mkata kichwa. Hakuna wao hata kushida hapa tukiongea. Hadithi wachia mastori tera. Huyu mtu amefanya makosa kwa hivyo akatwe kichwa. Ikasemekana jamaa akatwe kichwa na ni kazi yake jamaa wetu kumkata hapa barishika basi. Ni brother yake lazima, lakini lazima aweze kumkata kichwa. Lakini jamaa wetu alikuja kwa mama yake akamwambia, "Mami, unamadhi. Mimi ni mtoto wako. Brother yangu ni mtoto wako. Lakini kitendo na ambacho umefanya anahitaji punishment. Mimi nitakuachia upanga, wewe ndiye mamake. Ndio huwe uswadi. Kama kuna mtu anafaa kumuua, wewe ndiye namba basi unafaa kumuua." Kama kuna mtu namba basi anafaa kumuua, wewe ndiye namba basi unafaa kumuua.
kimutu kii kwa dako dunya gigo. Juu unafikiria mimi nitakunyaganya nini? Unafikiria mimi nitakunyaganya nini? Mama anamtazama jamaa kisha anatazama makagari yake. Sasa jamaa anashindwa, mkuruko wake na kodi ni kagari. Haleluya. Kukawekwa zawadi, mtu yote na ambaye ataweza kupata kichwa cha jamaa wetu, mtu yote na ambaye ataweza kumwangamiza jamaa wetu amewekewa hapa barishika basi bounty ya 5000 pounds. Nona kumewekwa 5000 pounds. Sasa kuna kikosi mtazamaji na ambacho kinamtafuta hapa barishika basi jamaa wetu. Kwa fikiri kwa unaona? Yaani mtazamaji unaona hapa lakini acha. Najua mnapenda sana tabia baya. Naweza kila mtu anasikiza. Sasa wakati huo huo enyewe hapa barishika basi huyu manzi wetu. Huyu manzi wetu basi Lakshmi. Waliweza kubonga pamoja basi na huyu ukipenda zaidi hapa barishika basi bibi yake kijana wetu Narasim Haridi Sidama. Na Sidama akamwambia mimi nimeshajifungua mtoto wa kiume. Niko na katoi. Oh, ikifini kikwaro ni waizi. Kikishikwa kina. Huyu mtu anaona nini baba yangu sibutaki. No. Huyu mtu ananishika ni kama anaibishia baba yangu. No. Niko na kwenye tuone wewe. Katoto kakishikwa na manzi wetu na Lakshmi. Kana kasikilizia. Kana hai huyu dem ni kama anagushia na bibi yangu mchapo sitaki mambo yake. Yeye hata hivyo basi Lakshmi aliweza kubonga hapa baada ya basi na Asidama na akamwambia vita bado inaendelea. Kumbe mtazamaji na yeye hapa barishika basi ragu babu wakati moja aliendaga na kisha timae akaona pahali na ambapo nani yani akaona pahali na ambapo hapa barishika basi Lakshmi anachezaga muziki. Kwa hivyo akakuja akamwambia huyu nani? Akakuja akamwambia hapa barishika basi huyu kiongozi. Sasa huyu nani wakati anakuja kuleta ripoti? Mkubwa. Unasemaga vita. Ni sisi tulikuwa kwa camp. Nini ikafanyika? Tukiwa kwa kampu tukatandikwa kama watoto. Na akaapa kwamba na kweti yeye ndiye atakuwa mfalme wa Renadu. Jamaa wetu aliapa kwamba na kweti Mwingereza lazima achomoke. Na yeye ndiye atakuwa king of Renadu. Avuku rajua kadai. Mkupa sasa unasikia? Tulitabiko vibaya sana na huyo mtu akasema anataka kuwa king of Renadu. Muingereza naye ni mujanja akamuita huyu hapa barishika basi Basiredi. Akamwambia juu huyu jamaa anataka kuwa mfalme akiwa peke yake. Fanya hivi, muweni mimi nitawasaidia hapa barishika basi kupata kingdom. Tutagawana na nyinyi Renadu. Mpaka mtazamaji wakati moja Avukura juu alikuja akamwambia Basiredi. Already tayari tumeona Basiredi ni msaliti. Tumeona Basiredi mtazamaji ni msaliti. Kwa hivyo Avuku na Joli kuja akamwambia mimi siku anaungana na huyu mtu nimfanye mfalme. Hata mimi naweza taka nika yani naweza taka sana kuwa mfalme wa Renadu. Basiredi akamwambia bas. We Basiredi bas. Ni nini? Bas. Sio unaitaka Basiredi na mimi nakwambia bas. Sasa wakati umefika. Mimi na wewe tukue wafalme. Nimesign mkataba basi na hapa barishika basi wale wa Uingereza kwamba na kweti nikiwasaidia kumwangamiza huyu Narasim Haridi watanisaidia kupata uongozi sehemu za magharibi na mashariki. Sasa wewe ukinisaidia mimi nitakuachia mashariki na wewe ubaki yani na wewe na mimi basi niweze kubakia na magharibi. Akadai juu ya hivyo niko na kikosi cha wanajeshi. Na kwa hivyo kazi yetu sasa ni kuhakikisha tumemwangamiza Narasim ha. Akamwambia basi tunamuua usiku wa leo hii. Usiku wenye huu ndio usiku na ambapo basi tunamwangamiza hapa barishika basi huyu Narasim Haridi. Yeye na familia yake tutafungulia magaidi zikiwa ni nyakati za usiku tena usiku wa manane. Kisha hatimaye wakiingia tutaanza kuangamiza watu wote na ambao wanamwekea jamaa wetu ulinzi. Kisha hatimaye tuangamize hapa barishika basi familia yake kijana wetu yote. Na wakati zilifika nyakati za usiku mtazamaji, hivyo divyo na ambavyo magaidi walifanya.
wakakuja wakapata familia ya jamaa wetu, wakawaangamiza Aisha, Makosha, wakawaangamiza zikiwa ni nyakati za usiku. Siku damu tu ndio namba ilikuwa inaonekana, damu tu ndio namba ilikuwa inaonekana. Mtazamaji, tamaa, tamaa imewafanya wamsaliti. Lakini walistaajabu ya Musa, mwanzo mmoja kati ya watu na babasi walikuwa na yani wanamwekea jamaa wetu ulinzi, wakidhania walimuua, walipata akiwa uhai. Hiye huyu basi redia kaabua, wewe ulikuwa unadhania wewe ni msaliti, ati utakuja uangamize hapa baada ya basi jamaa wetu usiku. Haukujua kwamba na kweti avukuraju ni royal, he's a royal soldier kwake jamaa wetu na Rasim Haredi. Na avukura juu, mtazamaji, hakumsaliti jamaa wetu, walikuwa wanataka kujua msaliti nani, na ndio kisa na maana akajifanya kwamba na kweti pia ati yako na hoja ya kumuua. Wenye unaambao tumeona wakiuawa hawakuwa watu wa familia jamaa wetu, ni magaidi. Magaidi ndio ambao walikatakatwa, magaidi ndio ambao watu waliweza kukatakatwa hapo baada ya kusikia kama hiyo, kama hiyo wote wale magaidi. Unaona, wakamalizwa wote. Mwanzo jamaa wetu walikuwa wanataka kujua msaliti ni nani, na sasa wamejua msaliti ni nani. Basiredi ndiye msaliti. Basiredi ndiye msaliti. Akaabua Vavarai. Tulikula kiapo. Sasa ni unajua punishment ni kifaa. Akaabua pana, ukimdunga kifua atakufa hapa barishika basi kama mwanajeshi mkakamavu. Yeah. Alikula kiapo na ameshindwa kutimiza kiapo chake. Kwa hivyo unafaa kumdunga uswadi wa koo. Unafaa kumdunga shingo. Oi, tafadhali Vavarai, ni samehe. Tukabua mtu na ambaye anaomba msamaha, anafaa kuwa amekufa. Kusukumiwa uswadi chake. Ukiwa msaliti hakuna kusamehewa. Ukiwa msaliti hakuna kusamehewa. Jamaa wetu akamwambia hapa baada ya basi Viraredi. Kwanza Viraredi akadai wasaliti wote wanafaa kuuawa. Kijana wetu akamwambia Viraredi, kuna msaliti mwingine mmoja na ambaye haujajua. Mwanzo wakati mimi nilikuwa naangamiza wale magaidi, mwenye alikuwa anataka kuua bibi yangu. Nilistaajabu ya Musa sana kuona sura yake. Mwenye alikuwa anataka kuangamiza bibi yangu ni mtoto wako wewe Viraredi. Kumbe mtazamaji, huyu kijana ameshanunuliwa na wale Waingereza. Unaona? Ameshanunuliwa na wale Waingereza. Walishampatia pesa aweze kumsaliti jamaa wetu. He is a traitor. Sasa akamuuliza Viraredi, wewe ndio umesema na mdomo wako kwamba na kwa timsaliti yoyote anafaa kuuawa. Sasa huyu kijanako tutamfanyia nini? Lakini Viraredi alidai ni msaliti, kwa hivyo siwezi nikotaka kumuona karibu na mimi. Siwezi nikotaka kumuona karibu na mimi. Yeye ni msaliti, kwa hivyo hapa barisha kama si anafaa kuuawa. He is a traitor. Kwanza ni mimi namuua. Hakuna atio kugoja kesho. Hapana, ni mimi namuua. Hata kama ni mtoto wangu lazima nimkata kichwa nimalize. Yani wewe tunapigania uhuru na wewe unakuja Vavarai, hakuna hoja. Hakuna hoja, basi uishi na nightmare. Wacha nikusaidie. Sibora akufa hii. Wacha uwe huyo msaliti. Hata kama ni mtoto wangu anafaa kuuawa. Kwenda kupita akasikia. Kwenda kuchomoka akasikia venye na ambavyo kijana wake alikatwa, lakini akadai ni msaliti. Unaona? Alikuwaga msaliti. Wacha na akufe. Ragu babu nine wakati anafikisha ripoti. Sasa kumbe mtazamaji, hawa na wao waliamua sasa kuangamiza na yakina jamaa yetu na design nyingine tofauti. Wakaenda wakaitisha makobora mingi zaidi. Hizi zote ziko kwa mabox, ni makobora. Wanataka kuzitumia kuangamiza wanakijiji wote. Kisha wakamteka nyara maskini wa Mungu mwenzetu Lakshmi.
Lakshmi akakuja akakamatwa. Nagu babu alikuwa anajua vizuri tena zaidi pale na ambapo Lakshmi alipo. Kwa hivyo walikuja wakamkamata hapa barishika basi Lakshmi. Wakamleta hadi kwa kamp. Pale na ambapo Madras the Presidency. Wewe alala yai. Madras the Presidency. Pari na ambapo walipo akafahamisha huyu Mazadi na ambaye amesifu jamaa wetu, akafanya kijana wetu wakue na wafuasi wangi zaidi. Akabua kama mziki wako diyo nambabasi unafanya watu wamfuata jamaa wetu. Sasa sisi na sisi tunataka ujue kitu moja, hizi masaduku zote ziko hapa zimekubebia makobora na ambazo tutazitumia kuangamiza hawa watu wote na ambao umewafanya wakue wafuasi wake na Rasim Haridi. Nuna? Na ambao umewafanya wakue wafuasi wake na Rasim Haridi. Lakini juu mziki wako diyo na ambao umefanya na Rasim Haridi apate wafuasi, tunataka utuibia ukiwa uchi wa mnyama. Toka! Unashika, unashika, unashika nani Ragubabu? Okago na lade mzuri! Naredi. Owe katia. Nimekugoga sikatai utafanya? Lakini mazo wetu aliamulishwa kucheza densi akiwa uchi wa mnyama, ikiwa ni kama adhabu, yani ni kumuadhibu hapa barishika basi manzi wetu kwa venye na ambavyo amemsupporti jamaa wetu na mziki wake. Kabo, naona hizi zote? Hizi zote ni makobora, tutazitumia kuangamiza hapa barishika basi wanakijiji. Tutazitumia kuangamiza wanakijiji. Walalayaye. Ipo manzi watu ulitazama akaona hapa badashi kubasi yale makobora yote na ambayo kwa arzi nyoizi. Akaona yale makobora yote na ambayo ya mawe kwa arzi nyoizi na yatatumika kuangamiza watu innocent. Manzi akawaambia, you wanna dance? I'm gonna give you a dance that will take you to hell. Akakumbuka venye namba vyo aliyabia kwa na jamaa wetu atumie sanaa yake kuweza kubariki watu na kusaidia watu. Manzi wetu akaambia, it is a dance that you want. I'll give you a dance. A dance that will take you to hell. Basha. Manzi akaanza hapa barashika basi kunengua viuno. Cheki manino. Ala. Akaanza kunengua viuno stara kama hiyo. Lakini mtazamaji kuna kitu moja na ambacho manzi amejua. Hapa kumejaa makobora. Kwa hivyo sasa mtazamaji manzi wetu aliamua kukomet suicide. Cheki. Aliamua kukomet suicide. Kile kitambaa na ambacho manzi anatumia hapa barashika basi kucheza mziki. Akakiwasha moto. Kisha zile makobora na ambazo hapa barashika basi ziko arzi nyoizi. Kaziri puwa. Cheki omanino. Ala. Wanajeshi wanashidwa. Ai. Huyu mtu kwenye nacheza mziki wa inagani. Rrrr. Kinoga hivyo wakacheki wakaona. Wewe. Adana wa shinua mwana shinua. Kuchomo mwana chomo. Wenye wadizuba. Wakaripuli wa pamoja na manzi wetu. Makosa. Wa. Wala. Lo. Iaye. Makobora zote. Masiraha zote na ambazo walikuwa wame hapa kuzitumia kwenda kuangamiza wanakijiji, manzi wetu akajitoa mhaga heli afe na aokoe maisha ya mamia na mamilioni na maelfu ya watu. Ala, manzi aliweza kujiripua hapa barashika basi yeye na batalion mzima plus masiraha mingi zaidi na ambazo basi zingeweza kutumika kuangamiza watu innocent. Jamaa wetu uliweza kupata zile ripoti na kwa hivyo akakuingilia mpaka pahali na ambapo kitanzi kiliweza kuchomoka. Oh yeah, yeah. Lakshmi is now gone and the goner forever. She's gone, gone and gone forever. She will never dance again. Hata waicheza dance hapa duniani tena. Mwanzo. She is gone, gone, and gone forever. Watafanya nini? Wala atatenda nini kijana wetu? Oh yeah, yeah. Ikawa hapa barashika basi divyo hivyo. Jamaa wetu chenye tunambacho hapa barashika basi aliweza kufanya ni kutoa heshima zake za mwisho. Ni kutoa tu heshima zake za mwisho. Na akadai jina lake Lakshmi linafaa kuitanishwa hapa barashika basi na Rasimha.
Anafaa kuitanishwa na jamaa wetu Narasim Ha. Mwanzo alisema kwa Marakwati yeye pia ni mke wake na jamaa wetu Narasim Ha. Ripoti zikafika mtazamaji upande wa Uingereza. Oru manishanukku pinnadi 9000 per yedukirukanga. What is happening? Freedom fight. Edo sila India Sembari aadugala vechikitte makkal poraattam. Huyu mtu aitwe abiwe kuna tunataka pistol. Akikuja tunamuua, lakini jamaa wetu naye aliambiwa na mama yake, go and kill the demons. Go and slay the demons. Nende uangamize hawa watu wote. Cheki sasa mtazamaji wanajeshi na ambao waliletwa. Wanajeshi maelfu na maelfu. Wanajeshi maelfu na maelfu. Manzi wakaritwa na wao wananchi mamia na maelfu na maelfu na maelfu na mamia ya maelfu na mamia wakakuingilia sasa hapa barasha kabisa kupigania nchi yao. Wakadai mababu za mababu zetu waliweza kumwaga damu hapa barasha kabisa kwa hii nchi yetu, wakamwaga damu wakipigania nchi yetu, na sisi sasa vile vile itabidi tuweze kumwaga damu kuweza kupigania nchi yetu. Nchi yetu lazima ikuwe nchi huru. Bas, nami nakwambia sasa mtazamaji, kama unasikia haujakaa fiti, kama unasikia unasokotwa na tumbo, especially ukiwa mwanaume, inua kinyunguru kimoja juu kidogo, kisha uachilie kidogo ili uchukue ma position za mwanzo kulichomoka third world war, kulichomoka kitanzi cheki, kulichomoka kitanzi hapa barish kabisa ya rosnyo hizi walele yai, kulichomoka kitanzi ya rosnyo hizi kisa na maana hapa barish kabisa wase wetu wamekuingilia na wao wanadai hawa Waingereza lazima watoke kwa nchi yetu, lazima wachomoke kwa nchi yetu. Wanatumia makobora wanaona haziwezi, wakitumia masilaha wanaona ni bure, nao wakina jamaa wetu wamekula mori. Hata mkitupiga marisasi mtapiga wachache, ni wachache mtapiga kwanza, cheki venye ambavyo sasa raia wanakuja na bio eh rakaito mokora inywe na mopenda, wachani tufike hapo mtapenda, cheki mishale venye ambavyo inakuingilia mishale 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 asanta mishale inakuja kukuja mwana mashika. Sasa wadozi wa Waingereza wanashidwa, wanajeshi wao wanawezaje wakapigwa wakiwa na mabuduki eh? Mtapigwaje na mtu wako na mshale na mnapigwa hapa bishimukiwe na mabiduki kuingia na sasa kwa mpaka wanawake, wanawake mtazamaji wametriniwa na wamekuwa hatari na tisho zaidi cheki. Sasa hapa kulichomoka demegano. Demegano kitanzi yani kata kumaniza cheki wanawake. Kwanza wanawake diyo hatari, chinja maniza walele yae. Wanawake mtazamaji wametriniwa, kuna kojama wetu wanapita na wao kivumbi kivumbi wa ala anawapita na wao venye na ambavyo hawajaerega kuona dungwa kumalizwa kata pasua kata kata vunja bingirisha gongesha wala la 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 demegano deshano dragano wala la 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 lakini kino buvi wakaanza kutumia zile makanoza zile makanoza zikaanza kumaliza hapa barashi kubati watu wake jamaa wetu wanyayaye watu wake jamaa wetu hapa barashi kubati wanamaliza wavide dri tena zaidi na zile makanoza cheki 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 makanoza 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 shisha lakini jamaa wetu akatupa mwenge hayae
Hawa kashido bona anatupa mwenge. Si ati anatupa mwenge bure, hapana, ni kuitana na itana. Hizi makanal zimekuwa tisho. Kwa hivyo sasa akaitisha backup. Akaita kikosi sasa cha kukabiliana na zile makanals. Bas. Anti-canals unit. Anti-canals unit. Sasa wamekuja na makombora zingine mtazamaji na ambazo zimetengenezwa na mishale. Cheki makombora zimetengenezwa na mishale. Zinawachiliwa serikali. Cheki cheki cheki. Mishale na ambazo ziko na makombora. Mishale na ambazo ziko na makombora. Hebu tazama waneno dugu. Bravo wapenzi watazamaji. Wa. Ala. Unasema that world war. Unakosea. Yaani mtazamaji wa Uingereza hawaamini kuona kitendo na ambacho wanafanyiwa. Ndiye huyo sasa avukura juu. Avukura juu. Akachukua silaha yake na mbaba basi hapa baada shika basi ni nyundo na bado ni gavanoa. Abana machizo. Ni nyundo na bado ni gavanoa. Washalala. Hapa mtazamaji ni kitonzi. Demegano. Wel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 e. Durano. Deshano. Wewe wanajeshi na wao bado wanakuja kukuja. Jamaa wetu wakiona hivyo anatokwa na wazimu. Wah! Lakini nilichomoka sasa hapa barish kabisa Madras. Madras alichomoka. Wah! Maskini wa Mungu hapa barish kabisa Viraredi. Viraredi akapatwa. Viraredi akapata huyu na yeye. Chunga. Chunga beshte. Watu wake jamaa wetu walianza kuwezwa cheki. Oye yai. Walianza kuwezwa watu wake jamaa wetu. Kama huyo Dungu Swadi Manzi. Kumalizwa kinyama mwenzake. Oye yai. Rachinjwa kimadharau. Jamaa wetu akaona watu wake venye wameuawa kimadharau. Wazee, vijana, wamama kwa wasichana venye wanauawa kimadharau. Bangi yote jamaa wetu wameshawaivuta. Kira iko yote na mbo jamaa wetu wameshawaivuta. Ikawaka kwa kichwa chake. Basa. Chukua silaha na kisha utapenda sasa. Ametoka na wazimu kuona venye na ambavyo watu wake wanafanyiwa. Kuona venye watu wake wanafanyiwa. Jamaa wetu akatoka na wazimu. Kwanza sasa hapa barash kupati wewe Madras. Wewe Madras wewe. Wewe. Wewe diye nataka. Wewe diye nataka. Dunga. Kata. Wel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 
Kutwa wewe na unaona kiatu na ambacho jamaa wote wamevalia. Umetengenezwa na mkeka. Ni kiatu na ambacho kimetengenezwa na mkeka. Munakuja kuweka guard, munawekea nani guard? Analuka hapa barashi kabasi madraza anaona huyu mtu ni kama amefuata. Oh, modosho na maru. Ae, jamali ya mwako wepa. Jamali ya mwako wepa, wanajeshi wakaweka masiraha chini. Wakasema kama mdozi wetu wametoroka, iliwe tulia iliwe. Kama mdozi wetu wamehepa, ae, atuwezi tukazibaba. Sasa alikuja kuwabia, yani kubunga na wadozi wake. Mimi wakubwa wache nini wabia. Mimi kuna kitu moja sitaki. Ujiga sitaki. Huyo mtu analuka juu, unaona ni kama amefuatwa na manyau. Ai, akifuatwa tena manyau. Au unasema atakufuatwa na manyau ama huyo mtu ni hatari? It is a symbol of freedom. Worth and tale of Vietnam. 40 பேர் அவங்க கூட வந்தாங்க. 300 பேர் வெட்டனா 4000 பேர் அவங்க கூட வந்தாங்க. இப்போ 10000 பிரிட்டிஷ் காரங்களை அவன் கொன்னிருக்கான்னு தெரிஞ்சா 1000 லட்சம் ஆவாங்க, லட்சம் கோடி ஆவாங்க. டிபார்ட் வாஸ் கன்ஃபர்மேஷன் ஹாப்பர் பிரிட்டிஷ் கபசி மாட்ராஸ். Wacha kutupatia hadithi. Tulikutuma upande wa India, na kama kuna watu na ambobasi wametoa fujo, unafaa kukabidhiana na wao kijeshi, sio kukuja hapa kutupatia hadithi. Unasikia? Sio kuja hapa kisha hatimaye unaanza kutuambia hadithi ati ati mtu analuka juu, unaona ni kama amefuatwa na manyau. Ni nani huyo analukaga juu anafuatwa na manyau?
Lakini ndipo walikuja wakafahamishwa kati ya watu na ambao basi tuliweza kukamata ni ikiwemo Viralidi. Kwa hivyo wakaamua kumtumia Viralidi. Waliamua kumtumia Viralidi kumkamata jamaa wetu. Waliamua kumtumia Viralidi, mtazamaji, kumkamata hapa barishika basi kijana wetu. Ndania. Akaabua Viralidi. Kumbuka wakati wakati mtoto wako alisemekana ati ni msaliti. Aliuawa na jamaa na Rasim Haredi. Lakini wakati bradhake alisalitiki bibi yake na Rasim Haridi kwa wanajeshi wetu, hakuuawa. Akabwa. That is injustice. Oh, waratatukuru nyayama. Injustice. Yes. Juli, kwa nini waue mtoto wako ili hali bradhake mwenyewe hakuuawa? Unaona? Hapo kuna kipendeleo. Mtoto wako aliuawa lakini hakuwa bradhake. Kwa hivyo sasa unafaa kufanya revenge. Unafaa ukae, ufikirie, uniambie adui ni nani. Ujiulize kama adui ni sisi ama ni Narasim Haridi. Sasa mtazamaji, Viralidi akashidwa. Ni kwa nini jamaa wetu ajipende? Kwa nini yauwe mtoto wake na hakuuaga bradhake? Kwa nini kijana wetu basi akajipenda? Ai. Sasa hapo mtazamaji, kukawa na tisho. Kukawa na tisho, maana ke jamaa wetu hawezi akafikiria kwa maana kwa Viralidi anaweza akamsaliti. Huku nako sasa hapo baraza kubwa sikubwa wale Waingereza na wao waliweza kutoa ripoti za uongo ati kwamba na kwa jamaa wetu wameuawa. Unaona? Alitoa ripoti za uongo kwamba na kwa kijana wetu wameuawa ili watu waogope, waache basi kuendelea na ile rebellion. Unaona? Ili watu waache kuendelea basi na ile rebellion. Lakini kila mwezi wa kadhika, month of kadhika, lazima kuweze hapa barishika basi kuwashwa ile taa na mabasi inajulikana kama vile dia ndio huaga inaongoza sherehe. Na mabasi inajulikana kama vile yagnam inakuwaga ni sherehe ya kuweza hapa barishika basi kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwaletea baraka. Unaona, kama kuna kiangazi wanaomba Mwenyezi Mungu na kisha timabasi anawapatia moto, yani mvua. Na kwa hivyo jamaa wote walidai kwamba na kote hapa bado shika basi lazima ataenda kwa ule mlima kwenda kuwasha ile dia. Viralidi akadai atamzidikisha jamaa wetu. Kwa hivyo avuku Raju akabakia basi na wale wanajeshi wengine. Wana vijiji na wao wamepolea hapa bado shika basi yale zinyoizi waone kama taa itaweza kuwashwa. Ile dia kama itaweza kuwashwa. Dia. Sio dia ya sweetheart. Hii ni dia. Ile dia kama itaweza kuachwa. Kupa mtazamaji, Viralidi alimkorogea jamaa wetu. Wee, maskini wa Mungu, jamaa wetu alikorogewa na akawekwa hapa baraka basi dawa ya kupunguza nguvu zake. Makosa. Alikorogewa na kisha tume hapa barishika basi akawekewa dawa ya kupunguza nguvu zake. Uyeyai. Maskini wa Mungu, jamaa wetu. Punde sipunde akamwona hapa barishika basi Sidama. Sidama ni bibi yake kijana wetu Narasim Haridi. Nuna? Ni bibi yake jamaa wetu Narasim Haridi. Ala. Akamuliza, hey Sidama, unafanya nini aras nyewizi basi na huyu Subaya kumbuka ni mtoto wao. Kipiki nalia, ni olimoni wapi ukubu menileta. Sasa kipiki nazusha kinashidwa, bona mamangu basi anilete kwa mlima na venye kuna moskwitu. Bona mamangu wakote kunileta basi kwa msitu na venye na ambavyo basi kuna moskwitu. Mamaka mwambia, nilikuwa na juu takuja aras nyewizi, na diyo kisa na maana basi nilikule, yani nilimekama aras nyewizi, at least ni kuone. Lakini kidogo hivi jema wetu wakaanza kuhisi ai anaishiwa na nguvu. Kutoa uswadi wake ajishikirie. Uswadi umeshabebwa na Viralidi. Viralidi alichukua uswadi wake jamaa wetu na kisha timabasi akachomoka. Kwa hivyo kijana wetu akajua, ukiona nikisha nguvu star kama hiyo, nimewekewa sumu ili wanajeshi wakuje wanikamate. Viralidi naye aliamini hapa baada ya kabisa amefanya revenge yake.
Nona? Atikisa na maana jamaa wetu alikuwa hapa baada ya kubasi injustice, akaua mtoto wake. Na akasamehea brother yake. Akaua mtoto wake viradidi, lakini akasamehea brother yake mwenyewe. Kwa hivyo jamaa wetu alikuwa hapa baada ya kubasi ni kubaya, akakuja akampitisha hapa baada ya kubasi bibi yake, akamwambia pita haka kawaru, pita arasnyo hizi. Kisha timae, tutaonana baadaye. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tafadhali nenda. Sitatuwe bacha tukakaa na wewe. Akaabua sina masaa ya kukakaa na wewe. Tafadhali yeda. Huku ni kubaya sana. Ukiona nikiwa mlevi hivyo ni kubaya. Mama anamwambia wewe, mimi ni bibi yako, acha nikushughulikie. Akaabua hapa hakuna masaa ya kunishughulikia. Ukinishughulikia, manzi tutauawa sisi wote wawili. Kwa hivyo, chomoka. Chomoka bibi yangu kama unanipenda. Toa mtoto wetu arasnyo hizi. Mpitishe kawaru. Na hakuna mtu yote na babasi atakuona. Jamaa wetu akajua, ili watu waamini kwamba na kweti bado niko uhai, lazima niweze kuwasha ile dia. Dia lazima niweze kuiwasha ile dia. Dia, dia abaya na machizo. Akacheki akaona vijana ambavyo wanajeshi wamekuingilia. Na imagine ameisha nguvu, lakini ilhari yani bado wanajeshi wanamuogopa. Makali yake jamaa wetu yamepunguzwa basi na ile dawa, lakini bado wanajeshi wanamuogopa. Cheki manino. Bado wanajeshi wanamuogopa. Unaona huyu mtu, mjichuga sana, huyu mtu ni hatari. Kuwatishia. Patwa. Maskini wa Mungu jamaa wetu akafunganishwa na minyororo. Mautu kuna kitu moja na ambacho umeapa kufanya. Lazima kwanza awashe ile dia. Ile dia. Dia. Ile dia lazima iweze kuwashwa kwanza. Haleluya. Ikawaje na pepeto hapa baada ya kama sitara kama hiyo. Bado. Kabla sijawasha hii dia, siwezi nikakubali huu moto uzime. Wana mnyonga wana mzuri hapa barishu kubasi mpaka na mikuki. Lakini jamaa wetu alingangana. Hata munitadike disaini gani, bado bado lazima nitawasha ile burungo. Akaona sasa zimebakia hatu wakatha wakatha. Harusha wanajeshi juu stara kama yinambuka mpuna maji kwa barishu kubasi mapatiwa dawa. Dawa ya kumaliza guvu. Na virare diya listajabu ya Musa wakati aliona kijanake. Nakumbuka mamzaliti jamaa wetu, atikisa na maana jamaa wetu aliwaga mtoto wake. Jamaa wetu akawasha ile dia. Na mtoto wake Viraredi mwenyewe dia huyo. Viraredi akamuuliza, "Come on. Itakuwaje uko uhai na watu wanasema hapa baada ya shika basi uliuawa hapa baada ya shika basi na Rasima Haridi?" Hawa na wao wakajua jamaa wetu wako uhai. Wana kijiji wote wakati waliona mosho ume, yani ile dia imeweza kuwashwa, wakajua mwenye amefanya hicho kitendo ni kijana wetu Narasimha Haridi. Naye kijana yake Haridi, yani huyu hapa barishika basi Viraredi, aliweza kumwambia, "Sikiza, mimi sikuuawa na Narasimha Haridi." Alinisamehea. Na akaniambia, "Nisiwahi dhubutu kuwaifanya hivyo tena." Kutoka siku hiyo nikawa royo. Akanipatia swadi na akaniambia, "Wakati moja nikiwaipata mtu yote msaliti, nitumie huo swadi. Nisiutumie kujiua, nitumie uswadi kuua msaliti." Babake akamwambia, "Sasa mimi ndiye msaliti. Mimi ndiye msaliti. Nimemsaliti na Rasim Haridi. Nimemsaliti na Rasim Haridi." Dadi wewe ni msaliti eh? Okay, basi acha nikuue. Lakini kwenda kutoa, mtazamaji, kumbuka damu inakuwa nzito kuliko koroga. Damu huaga inakuwa nzito kuliko koroga. Kwa hivyo, kwanza kijana pigwa risasi akamalizwa. Akapigwa risasi akamalizwa hapo baada ya kabisa na wale Waingereza. Kisha wakati huo huo jamaa wetu akakamatwa hapa barishika basi, akafungwa na minyororo, akafunganishwa disini kama hiyo na minyororo. Huku nako Viraredi akamwambia jamaa wetu, "Manze, nimekosea, nimekunyima heshima, nimekufikiria vibaya, nikakusaliti. Mimi ni msaliti na nilikuraga kiapo kwa maana kwa sitawahi saliti hapa barishika basi my mother and father. Kwa hivyo I deserve to death." Kidunga kisu akajimaliza. Viraredi akamwomba msamaha.
akamwambia that exactly what I deserved. Ala! Hiyo ndio hukumu na ambayo basi nilifaa kupewa kwa kuwa msaliti. Ndicho nakuwa niliweza kukula kiapo. Wa! Kisha wakateremka kwa kile kijiji. Watu wote wakafahamishwa wakuja wajione huyu mtu na ambaye wanaita muokozi wao, mkombozi wao, waone venye na ambavyo atafanyiwa. Akaletwa pale kotini, akapatikana na hatia. Wote na ambao basi waliweza kusaidiana na yeye kwa vita, watu kama vile kina Guruji, wakaweza hapa barishika basi kuwa expelled. Ikasemekana waende wakatupwe kwa Ireland. Ikasemekana hapa barishika basi waende wakatupwe kwa Ireland. Jamaa watu wakawaambia kama ni kuniua mniue mapema. Otherwise naweza nikakasirika nianze kuwafukua tafuna hapa. Ikasemekana jamaa wetu anyongwe. Regulation 1. Akahukumiwa kunyongwa. Oh yeah. Siku ya kunyongwa ikafika. Christmas ilikuwa around the corner. Lakini jamaa yetu akafahamishwa, wewe ni kunyongwa unanyongwa. Wewe ni kunyongwa unanyongwa. Kisa na maana hapa barishika basi unataka kuaibisha serikali ya Uingereza. Unataka kuaibisha serikali ya Uingereza atikwama na kwetu sisi ni tumegojwa. Wewe ni kunyongwa utanyongwa. Wa! Alifungwa na mnyororo kisha tiba hapa barishika basi akabebeshwa mgogo. Ugeshindwa sasa mgogo ni wakazi gani? Ukishindwa mtazamaji mgogo anabebeshwa wakazi gani? Akabwe wedi na babasi unatetea watu. Kwa hivyo tunakunyonga hadharani watu wakionaga, ili ikue funzo kwako na kwa watu wengine na babasi watawai jaribu kujifanya viba, watawai jaribu kujifanya vibaraka ati wakuja hapa barishika basi kuongoza watu. Wewe wata ukanyongwe kubafu. Walele ya ye. Ikasemekana sasa hapa barishika basi maskini wa Mungu jamaa wetu atiwe kitanzi. Lakini sometimes mtazamaji utashidagwa raia bona munakuwaga waoga hivyo. Elewa mimi kuna kitu moja sijawahi elewa. Ebu imagine hawa watu wote wako hapa. Hawa watu wote wenye wako hapa wakiamua kudhalikira hawa wanajeshi, hata itakuwa hapa barishika basi ni kama kusokota na kumeza mate. Wanajeshi wote watakuwa wameuawa. Lakini raia ni waoga. Wanasema ai kama champion manzi anakamatwa jo manzi. Na sisi tutaduiwa aje manzi jo. Wenzake jamaa wetu walikamatwa kina Guruji, walikamatwa na kisha ikasemekana hapa barishika basi waende wakatupwe kwa Ireland. Ikasemekana waende wakatupwe kwa Ireland. Oh yeah. Bibie kijana wetu alikuwa hapa barishika basi Rutikando. Sidama. Sidama alikuwa Rutikando. Lakini bwanake dia huyo anakuja kutiwa kitanzi. Bwanake dia huyo anakuja kutiwa kitanzi. Anakuja kumalizwa. Oh yeah. Anamalizwa hadharani. Watu wakitizama. Wale machifu wengine, watu kama vile kina Avuku Raju, watu kama vile kina Papa Kana, watu kama vile hapa barishika basi kina Guruji. Ikasemekana hapa barishika basi watupwe kwa Ireland. Kisha jamaa tunaye hukumiwa on the counts of rebellion, murder and robbery. Kwa makosa hapa barishika basi ya kutengeneza rebellion. Umehukumiwa kunyongwa hadi kifo. Watu wote wakainamisha vichwa. Watu wote waliinamisha vichwa zao. Lakini jamaa wetu aliwaambia, nataka nyote munitazame. Nataka nyote muweze kunitazama. Inueni vichwa zenu, wachani kukaa kama kondoo. Wachani kukaa kama kondoo ama mademu wa Muranga. Elewa mademu wa Muranga ndio wanakaaga kama nini? Sorry. Yes, ndio wanakaaga kama hizo vitu mnasema hapo nyuma. Sio mimi nimesema, lakini kuna maboizi wako hapo wanasema ati mademu wa Muranga wanakaaga kama kondoo. Haya, sawa sawa. All right. Ikawa hapo barishika basi mtazamaji, kijana wetu basi akawafahamisha sikizeni. Mimi kuuawa nitauawa. Ingawaje sitakufa kwa kunyongwa, lakini najua kuuawa nitauawa.
Ai, unasemaje utakufa kwa kunyogwa mazina ni kudedi unadedi. Si ni kunyogwa mazina unanyogwa juu. Akawafahamisha huu hautakuwa mwisho wa rebellion. Huu utakuwa ni mwanzo wa rebellion. Freedom lazima ipatikane to my motherland. Lazima freedom iweze kupatikana. Wenda mimi nikanyongwa leo hii, lakini mnafaa kujiuliza, je, juu nimenyongwa, ni nani na ambaye atawatetea? Juu nimenyongwa, freedom itawahi patikana wakati gani? Mutapata uhuru wakati gani? Kunyongwa nitanyongwa, ni kwani mimi ndiye kiongozi wenu? Nyinyi na ambao mmebaki, uhuru mutaupata wakati gani? Freedom utapata wakati gani? Haya maisha ya kupalilia, kuvuna na kisha timia hapa basi unakatwa tax, begu ni zako. Kama uko na shaba unaadua lazima ugawanishe hiyo shaba, unapatiana 3 quarter, wewe unabakia na kakuota. Kama ni bibi atilazima kwanza bibi yako akuwe bibi ya Muingereza, dia akuwe bibi yako. Swali ni kwenu, mutaishi hivi mpaka wakati gani? Mutaishi hivi mpaka wakati gani? Nataka mniambie. Ah, tumekatajo. Ah, hivi umesema sisi wote ni kama tumekataa, lakini ah sasa tumekubali, tumekataa manzi. Ah, ni vibaya jo. Ni vibaya. Jamani tu akawafahamisha mashamba ni zetu. Sisi ndio huaga tunalima. Ni sisi huaga tunapalilia. Kwa nini tukivuna lazima tuweze kulipa tax ya mavuno yetu? Kwa nini mabibi zetu waweza kuhapa badish kabasi kumolestiwa na hawa hapa badish kabasi waingereza? Sasa watu wakasema, ah ni kweli mazi unaongea ukweli jo. Jifugue sasa tuwapige. Jifugue tuwapige. Simunyonga huyo mtu, unasikia watu wanasema ati afuguliwe tufadike. Rayani ni kubafu. Badala wapige watu, wao wanasema ati ah jifugue sasa tuwapige pamoja. Wewe ukiwa tu unaweza tukawapiga. Akamwambia mtu wa kunyogana, wewe acha kunivalisha hiyo kitu. Ninyoge hivyo. Mamotito moto sio na namuona na kuambia kogea na kihuo kadio. Nyogeni huyo mtu kabla kuharibike. Jamaa wetu wakati wa kitanzi. Wakati wa kitanzi story kama hiyo. Kisha wakamnyonga. Makasa. Lakini ndugu brother wapenzi watazamaji, nataka ukumbuke hapa bado shikabasi jamaa wetu akifanya meditation ndani ya maji zaidi ya siku 7. Akakumbuka Rakshmi. Akakumbuka hapa bado shikabasi wale mafighters wote. Akakumbuka wote na mabasi wameweza kuuawa. Akakumbuka wana kijiji wote na mabasi wameweza kunyanyaswa. Ah jamaa wetu wakatoka na wazimu. Gai, mdoka atarakuwa. Kuninyonga hicho ni kitu na ambacho mnafaa kusahau na msahau kabisa. Kama nasijakufa, hata kama nitauawa, lazima kwanza nikufe na huyu kiongozi wenu. Huyu kiongozi wenu lazima nikufe na yeye. Huyo kama makamba akazikata, kuzikata kanyaganya uswadi na kisha. Asante sana. Saira ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Picha retu Saira ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Sasa alimuona kiongozi akaamua kumkata, lakini kwa kachomoka soja mtazamaji, yule soja akamkata jamaa wetu.
से युद्ध का अंत होता है, लेकिन तुम्हारी मृत्यु से ये युद्ध आरंभ हुआ है। ये थमेगा नहीं, तुम जीत कर नरसिम्हा। इस युद्ध में नरसिम्हा रेड्डी ने जान फूंकी थी, हम इसे आगे बढ़ाएंगे। यहाँ के हर योद्धा के हथियार में नरसिम्हा रेड्डी के प्राण बसे हैं, क्या हम ये भूल जाएं? नहीं, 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 नहीं।